Haleluya, wewe ni Mungu mkuu. Hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Hakika wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Hakika wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Come on, let's sing. Hakika wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Hakika wewe, wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Hakika wewe, hakika wewe Bwana, wewe ni Mungu, ni Mungu. Hakuna aliye kama. Haleluya. Yesu, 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 ninakupenda, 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 Yesu, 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 Yesu. Yesu ni mzuri jamani. Hayupo kama yeye. Hayupo kama yeye. Shatafara. Korobo shatafara. Fungua kinywa chako kwa dakika chache, je, chini ya meza Bwana. Mweleze tu chochote unachotamani kumwambia. Jikiti radia na jikiti faragatu. Mwadhimishe tu. Mwadhimishe tu. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Neno la Bwana linasema njooni mbele zake kwa shukrani. Hallelujah. Njooni mbele zake kwa nini? Kwa shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Amen. Baya zuri tunamshukuru. Hatuna option. Amen. Hajatupa kuchagua. Hajatupa option.
tunamshukuru. Amen. Wangapi wamerudi kumshukuru Bwana? Wangapi asubuhi ya leo hata kama umekuja na stress lakini umesema Bwana nimerudi tukushukuru. Hebu dansi tu kwa Bwana. Shukuru wengine sijui ila mimi Bwana nimejua umenitetea. Bwana nimerudi tena Yesu nakushukuru mengine sijui ila hili Bwana nimejua umenitetea. Yesu, na kushukuru, mengine sijui,
Goliati lilikuwa ni jitu kubwa lenye miraba, linatisha majeshi ya Israeli. Waliogopa, waliogopa. Sauli mwenyewe alijificha, mfalme akasema sasa huyo. Lakini Daudi alipofika, siku alikuwa amepeleka wa kaka zake chakula, akamkuta nani huyu Goliati anatukana jeshi la Bwana. Akasema ni nani huyu anayewatukana hao watu? Nina ina maana anashangaa. Daudi alikuwa kijana mdogo sana. Akashangaa akawauliza, amekosekana jasiri. Amekosekana jasiri. Akaenda kwa mfalme akamwambia, mimi nipe siku hiyo moja. Huyu ninamuua, ninamaliza. Sauli akamwambia, wewe utaweza? Sisi tumeshindwa. Wewe ni kijana mdogo tu. Kaka zake wakamdharau. Wakamwambia, wewe bado umekosa tija. Rudi nyumbani ukachunge ng'ombe. Akasema, hapana. Huyu nitamuua. Huyu nitamaliza. Amen. Sasa nasema hivi. Goliati wetu sisi ni nani leo? Kuna magoliati yamesimama mbele yetu, si ndio? Si ndio? Si ndio? Tuko pamoja. Kuna mtu hana goliati hapa? Kuna mtu hana goliati hapa? Yaani nikisema goliati ni kile kitu ambacho kinakuzuia kuliendea kusudi lako. Amen. Ni kile kitu ambacho kimesimama mbele yako kila mara. Ukitaka kwenda mbele za Mungu kinakurudisha nyuma. Amen. Yamkini ni ulevi, umbea, uongo, usinzi, vyote hivyo. Amen. Sasa vyote hivyo tunavitema kama Goliati. Amen. Na sisi leo tunajiposition kwenye nafasi ya nani? Ya nani? Ya nani? Ya nani? Hatushindi kwa silaha wala vita. Sasa Sauli akamwambia Daudi, haya bana, kakangangania. Akasema, haya bana, wewe nenda, chukua hivi mavazi yangu ya vita, vaa. Daudi akayavaa, akasema, haya ni mazito yananichosha. Akatupa kule, akaenda mtoni, akaokota mawe mangavi. Akaokota mawe mangavi. Na sisi tunaokota mawe mangavi. Kakaenda bana. Goliati akaja, ni nani huyu? Akasema, sasa tumepata mshindi. Wewe Goliati? Akasema, ni nani huyo? Mleteni hapa. Kabwana mdogo kakatokea mbele. Goliati alipoona akacheka, akadharau. Maana Daudi alikuwa na kimkoba chake, amebeba kombeo na mawe yake. Hakujua siri. Daudi hakujua, yani Goliati hakujua siri ya Daudi. Kana fimbo anasema, mimi ni mbwa, umenijia na fimbo wewe. Akamwambia, wewe leo nakumaliza. Na nyama yako ninawapa ndege wa mwituni, watakukula wewe. Goliati akamtishia hivi. Daudi akasema, mimi sikujii kwa silaha yoyote. Amen. Amen. Akamwambia, mimi siji kwa silaha yoyote, lakini ninakuja kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? La Bwana, la Bwana. Halafu sasa akachukua, haya twende sasa. Goliati anacheka, alijua masiala bana. Kakachukua bana jiwe moja. Kakazungusha, kakazungusha. Yeye amedharau. Ndio hiyo changamoto yako. Goliati wako amesema, wewe hufuki, wewe ni masikini tu hivyo hivyo, hautoboi. Hata ufunge, hata uombe, hautoboi. Hata sasa leo mwambie, leo unachomoka. Sasa amekuchukulia poa. Goliati alijisahau. Kaka, jiwe dogo tu laini. Biblia inasema jiwe laini. Akaanguka chini. Wale wafuasi walivyoona ameanguka chini, walitimua mbio. Sasa ndo na sisi tunakwenda kumfanyia hivyo Goliati wetu. Amen. Mbona kana kwamba nyie mna amani sana? Nimesema ndivyo na sisi tunakwenda kumfanyia hivyo shetani. Adui yetu. Una yule mchawi unamjua na kusumbua. Una yule mtu unajua ni msumbufu sana kwako, anakukosesha amani. Kwa jiwe moja tu tunakwenda kutandika na yote tunamaliza kabisa. Amen. Haya sasa. Tunakwenda kuokota mawe matano. Na tutatupa jiwe moja tu kwa kombeo. Yaani ulenge shabaha kabisa. Ulenge shabaha kabisa. Amen. Okota jiwe.
wanajua mchezo wao. Yani ndo mambo yao haya. Lakini hawazui kusudi la Bwana. Shauli la Bwana ndilo linalo simama daima. Tunawajua. Tena tuambie tunawajua. Tunawajua. Huo ndo mchezo wenu. Lakini na mshinde kwa jina la Yesu. Amen. Huo ndo mchezo wao. Wangapi walikuwepo mwaka jana? Same thing. Kitu hicho hicho kilitokea, si ndio? Goni kama mchezo kao. Eh. Lakini sisi hatuzimi. Vyombo hatuzimi. Tunamuinua Yesu. Amen. Tunamuinua Yesu. Kwa dakika chache tupeleke mashambulizi mbele za Bwana. Sisi ni jeshi. Bwana ametuamini kusimama kwa ajili ya simio. Kusimama kwa ajili ya ibada hii. Yani situation ya baridi usiangalie. Amen. Ujue huko vitani. Wangapi wanaweza kunena kwa lugha? Wow. Wow. Wachawi wao wana lugha. Manake wamewasiliana, amen. Na sisi tunayo lugha yetu ya siri. Tunayo lugha yetu ya kimbingu. Ambazo ni mbingu tu ndo zinaelewa. Hallelujah. Ni mbingu tu ndo zinaelewa. Hallelujah. Tunakwenda kunena kwa lugha hapa. Tunakwenda kuitia moto wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Tunakwenda kuitia nguvu za Mungu. Tunatisha kila hali ambayo imeinuka mahali hapa. Ili jina la Bwana liende kuinuliwa. Makusudi ya Bwana yakasimame. Mashauri ya Bwana ndio yakasimame. Neno la Bwana linasema, tazama watakusanyika, watakujia kwa njia moja, tunaokwenda kuwatawanya kwa njia saba. Karapa shakata rabobo shekete rekete manderiko shakata repakata rabobo shekete rikete korea katapa yakato rapakate reketeke rikoko sakato repekete raposhata rikete paya rabo shekata rekete payado rimasi yakota rekete koshakata rapakata rabobo she nena kwa lugha, nena kwa lugha rekete manderiko sakata rapa shekete kosika rikota payakota Rapakata, rapakata, raposhata, raposhata, koraba sekete, koraba shakata, rekete kosika, minuzenu tumezijua, rima koria mando, rekete kosika, karapa shata, koraba shate, riko kosia, rekete kosia, parekete kosia, karapa shata, repata, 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 rekete, rekete, prakata, rekata, shete, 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 riko robosika, Rikorobosika, Rakatamande, Reketekosika, Natamka Shwariko, Reketekosia, Naiwe Shwari, Mande Reketepayata, Reketekosika, Nina Amuru Shwariko, Rema Soyakata Rababosha, Reketekosika, Atuogo Pikutisha Kwao, Rema Korea Mando, Reketekosika, Wawa Mekunja Wanja Moja, Rima Sakata Payato, Rima Seketekosika, Duna Watawanisha Wanja Saba, Rema Koyanda, Reketekosika, Rebo shakata, rebo sakata, tunatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, remasi yate, remasi yakata, repopopo, ripopopo, rekete, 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 repa, robo, kata, reke, sete, repo, ika, yete, repo, seta, waraka, rekete koshika, repo shakete, rekete koshika, rabobobobo, inde rebo sika, In the Rebosia, Rema Sheketa, Rima Shetepaya, or Rima Koriamado, Eria Masayakata, Rebako Jagata, Repopopo, Rikete Payata, Rekete Kosika, Saurina Puana, Nirolita Kalo Pedacosima, Ekete Rebosa, Ekete Rebosika, Riposakata, or Rima Yede, Erekete Kosia, Rebosakata, Eleketepa, Rebosa, Rikete. Rabasaya, Raba Baba, Raba Baba, Reketekosa, Rabobo, Oma Kwaimani, Reba Koria Kataba Regeteko Sekate, Jereketeman Robosika Namasiata, Rebekete Payakata, Rebekata Payakatoa, In the Rebeketepa, Rebeko Shagatepa, Rigidi, Rigidi, Rigidisha, or Rebasiata, Jekete Rebobosa, Rakata Payato. Rekete payata, rapakato, reketeko, riposha, repopo, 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 repopo.
Yesu, kwa jina la Yesu, rakete payata, rapakata payate, rikikikikike, rakete payata paya, yakata rabobosia, yakata rabobosia, eredekatekate, eredekatekate, rapakata pa, rekete koseka, duma mishale moto, manda rabakayato, rekete koseka, duma mishale moto, manda rabakate, rekete, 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 rabaka, egekekekeke, rikete kosakata, rekete koseka, bwana anapindua uta, rabashete paya, rekete koseka, tunavunja hiyo mishale yao, tunavunja hizo itaza, rabakoshekata, rabagogo, ekete parekete, rakata payata, rabobobobobobo, ikikikike, rabobobo, rekete pa, rabosete, rakata pa, rekete kosia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rabashekete, rekete kosika, rabobobobobo, rekete payata, rekete kosika, Yesu ni shuja, ekete pareketa, ragada payando, regede payando, rabobobobobobo, rekete payato, rabashekete payata, riko kosika, rekete mando, radeka na mande, regede kosakata payato, rabobobobobo, erede kona mande, idigini ya dada maya kata maya, rekete payende rekasa paya, rabakata payete, rekete kosakata rabobosina, rikini gada maya terebobo, ididi kana masiete rebao shatapa, rakata paya kotapa, rekete paya kata, rabakata paya, rekete paya, rabobobo, rekete pa, rabosata, rikapo, rapo, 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 raketeka, rapashekete, riko kosika, wa rakata pa, rekete paya kato, rakashakata, rekeshekata, rabababababa, rekete kosika, o rabashakata, rekete kosika, rapopopopo, rekete payata, rekete kosika, nena kwa lugha, regede kata kata paya, o rabababababa, wao wanazo lugha zao, wanazo wasiliana, na sisi tunayo lugha, ambao tumepewa na roho Bwana, ni lugha ya kimbingu, ni lugha ya kimbingu, regede kora kapa ya kato, rekete kosika, rabashakata rabobosikete paya, o ramande rebosika, reboshakata payato, rakata payate, rekete kosika, warakata pa, rekete kosia, rabobobo, inderebosha, rekete ka, rakata, rekete, rapo, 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 karapasata, rekete kosika, rebekata paya, rekete kosika, karapabobosh, rakata paya katarapobosh, rekete kosikata paya kata, rikiti kosakata, raboshekete reboboshika, rikete karaboshakata, rekete parekete mania, roboshakata, rekete yakato, raboshakete, ori masoya darababo, erika namasiya kete kosakata, maba baba baba, regede kosakata, regede kosakata ya, eri masoya kete, eri masoya daraboboshika, rapashekete, rekete kosika. Parakata paya, rekete kosika, mandorobo sika, rapopopopo, rekete kosika, tunatisha, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu, rakata paya kato, rekete kosika, silaha yoyote iliyoundwa kinyume chetu, rapakata, repekete, haitafaulu kwa jina la Yesu, haitafaulu kwa jina la Yesu, uganga hautafaulu kwa jina la Yesu, uchawi hautafaulu, hauna nguvu kwa jina la Yesu, tunatisha mamlaka zote za giza, tunatisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunainua ufalme wako Bwana, tunainua ufalme wako Bwana mahali hapa, rakate rekete rekete rapata rakata rekata rapata rakata rekete rapaka oriaba endeke rapapapa rapapapa rapapapa, ufalme wako Bwana, ufalme wako Bwana, na mapenzi yako Bwana yakafanyike, yakafanyike mahali hapa, ufalme wako Bwana uje, manderekesa rekete kosika, mapenzi yako Bwana, mapenzi yako Bwana yakafanyike mahali hapa Bwana, kama uko mbinguni, rekete kosika, rapashakata rekete payato, rapakashakata rekete kosika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, we come by the blood of Jesus, rekete kosika, karapasata, iyo damu yako, rebasi yakato, rekete kosia, ikaharibu kazi zote, ikaharibu kazi zote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rapakatapa, rekete kosika,
kukosika, adui hana nafasi. Nguvu iko ndani ya jina lako Yesu. Nguvu iko ndani ya jina lako Yesu. Shetani hana mamlaka, adui hana mamlaka, wachawi hawana mamlaka, waganga hawana mamlaka. Mahali hapa tunatisha, tunatisha, tunaweka chini kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rabakosha kata. Oh, Rabashaka Tarabuj. Rekete Payakota. Tonight, Shuja, yes, Christo Fome. Rekete Katakata. Ambalo kwa jina lake amesema tuombe lolote. Rekete kosaka tarabobosha tapa. Kwa jina lake tuombe lolote. Rekete kosika rabobosha tapa. Rapaka tapa. Rekete, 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 rekete. Kwa mamlaka rabaso yaka tarabobosha kete. Rekete kana rabobosha kete pa. Rabobosha kete. Rekete mando rabosika. Rekende rabobosha kata. Rapako tapa yaka ta. Rekete bande rikosha kata. Rekete Rakoshati, Ripakatarabo Seketipa, Rekete Koshakato, Rikete Paregeti. Oh Lord, thank you. Ribasu Yakatarabo Shekete Kosika, Karaba Shakata, Rekete Kosika, Rababosha, Karaba Seketi, Rekete Kosika, and the Lakunena Tukaluga, Rekete Kosakata, Rabobobo, Ikikiko, Rekete, Rebeshete, Raba Sakato, Rebo Shetipa, Indo Robosika, Reina Shakata. Oh Rababosha, Rapakatapa, Rekete Pakato, Rapokota, Reketapa, Ricardo, Reboshata, Yesu Nolewe. Lord, you Lepekete Karapashakato, Rikiti Katarabosha Ketipayata, Wewe umeketi juu ya miungu yote, Rine Sekata, Ninani anaweza kusimama, apingane na wewe, Remasiate Rekete Payakota. Rikikikikiki, wewe ndiwe Bwana wetu, Bwana wa majeshi, Mungu wetu uliye hai. Mande rekete parekete payokota paragato. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Jarakatapa zerekete pawe zerekete paragato rikiki shetepa Zaraga dapa yeta robo shekete kusika. Jidide. Namano robo. Jinini nanine. Zeridani yana. Yereni zarari yana. Sharakati manu robo shinamas. Rekinina yangana namane naniya sota vayade. Oh yara na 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 Manda raba saya kata rabo bo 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 bo. Umeinuliwa tu, Yesu. Umeinuliwa tu, hey, Yesu. Umeinuliwa tu. Umeinuliwa tu, Yesu. Hosana tu mbinguni, duniani we amani. Umeinuliwa tu, Yesu. Thank you.
agano lenye nguvu kuliko lile la kwanza. Manabii wa zamani rapashata walitabiri kuwa atakuja mkombozi wa ulimwengu. Kweli ulikuja, Yesu, ukafa kwa ajili yetu. Mfalme, you are high.
Thank you.
tulipokuwa Mwanza kwenye mkesha wa Pasaka. Wakati wa neno, mvua ikaanza kunyesha. Na hatukuwa na tenti tuliokuwepo Mwanza. Kuna watu waliondoka. Kuna watu walikimbia. Na mtumishi akawa anawaambia, "Ah. Kwenye mnampenda Mungu, sorry. Kwamba mnampenda Mungu kwenye shwari amani. Lakini manake kumbe unaweza kumkana Mungu anytime, any moment kwa ajili ya mvua." Amen. Sisi tumeyatoa maisha yetu kwa Bwana. Iwe jua iwe mvua, tutasimama. Amen. Amen. Iwe mvua iwe jua, hata kama tungeloa chapa chapa, no retreat. Amen. Good. Kwa tunapokwenda kumwambia Bwana aongeze kiwango chetu cha imani, litupande milima yote. Milima ni changamoto kama hivi. Lakini Bwana tuinue. Tusikate tamaa. Tukaishia njiani. Tukagaidi. Kuna wengine hapa akili imeshabadilika kwa sababu ya mvua. Rudi. Amen. Mungu ni yule yule. Anasema abadiliki. Hakuna kinachombadilisha. Amen. Kwa kiwango kile kile, haijalishi mvua imenyesha, lakini anakwenda kukudumia kwa kiwango kile kile acho amekusudia. Amina. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipa mbele ninaendelea. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipandishe tena. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipandishe, e Bwana
Rabashata. Nionapo amani kama shari ama nionapo shida kwa mambo yote umenijulisha salama roni mwangu. Nionapo amani kama shari ama nionapo shida kwa mambo yote umenijulisha ni salama roni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani, nionapo amani kama shwari ama nionapo shida kwa mambo yote, kwa mambo yote umenijulisha ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani, nionapo amani kama shwari ama nionapo shida kwa mambo yote, kwa mambo yote umenijulisha ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni. Roni mwangu, salama, salama roni, ni salama, ni salama roni, roni mwangu, mwangu, salama, salama roni, ni salama, ni salama roni, roni mwangu, mwangu. Moyo kwani
salama rohoni salama rohoni wangu salama salama Hallelujah. Amen. Ngapi wanaona ni salama roho. Mmekaa kinyonge sana why? Kwa nini? Bwana ameona unyonge wako. Amina. Kwa usiwe mnyonge, ameyaona. Tusimame. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nyosha mkono wako juu namna hii. Kama upo mali hapa nyosha mkono wako namna hii. Ongeza na wapili tena juu. Tena juu. Tena juu. Kama unayo pumzi hebu piga kelele kwa Bwana. Waweza kupiga zaidi hapo. Yani kama jirani yako anapiga kelele zaidi ya wewe, kuna changamoto. Hebu ongeza sauti kwa Bwana. Ongeza tena makofi na vigelegele. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Yeah. Biblia inasema kwamba mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Hallelujah. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Zake nisho milele shukuru ni Bwana kwa kuwa ni mwema kwa maana fadhili zake nisho milele shukuru Bwana kwa kuwa ni mwema. Hakikisha jirani yako akushindi kumshukuru Mungu. Akushindi kupaza sauti ya kumshukuru Mungu. Ongeza tena sauti. Shukuru Bwana. Mungu ni mwema, ameikata mvua ambayo ilikuwa inakufanya ujikunyate usimshukuru Mungu wako. Ilikuwa ile mvua inakunyima uhuru wa kumtukuza Bwana. Ameiondoa. Hebu upate hata hiyo sababu ya kumshukuru Mungu. Sema tena. Shukuru Bwana. Ongeza sauti zaidi hapo. Zaidi hapo. Na mikono yetu tukinua namna iko Bwana. Kwa maana fadhili zake. Shukuru Bwana. Kwa kuwa ni mwema.
Yesu astahili heshima se
inasafisha dhahabu, si ndio? Inatengeneza kitu cha thamani ambacho kitauzwa kwa bei ghali zaidi ambapo ilikuwa, si ndio? Moto unapika, si ndio hivyo? Unatengeneza chakula ambacho ukila unapata afya njema, si ndio hivyo? Moto unateketeza vile vitu ambavyo vilikuwa havifai, vinaharibiwa, si ndio hivyo? Kwa unaposhusha moto, shusha kwa nguvu zako zote kabisa. Kama unataka moto ukupikie jambo fulani kwenye ulimwengu wa roho, shusha moto utapika. Kama unataka moto upurify kitu fulani kwenye ulimwengu wa roho, shusha moto utasafisha. Kama unataka moto uteketeze makando kando yote ambayo yanakuzuia kwenye safari yako, shusha na moto ufanye kazi hiyo, si ndio? 1 2 3 moto. Moto, moto, moto wa Yesu unashuka. Moto, moto, moto wa shuka, wa shuka. Moto wa choma mapepo. Moto wa choma wajini. Moto wa choma wachawi. Moto wa Yesu unashuka. Moto, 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 moto. Shusha, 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 shusha. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kwamba kila mwenye pumzi afanyeje? Haya, chukua sasa kitamba chako. Tupende kuzungusha. Haleluya. Nataka tufanye mazoezi namna hii. What you are. To wa. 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 Fanya mazoezi, fanya mazoezi, fanya mazoezi. Celebrate, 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 celeb
kwenda kuzunguka sawa. Ya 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 ya. Wa tu wa tu. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Tunakwenda kuita moto wa Roho Mtakatifu mwenyewe. Roho wa Bwana tujaze mahali hapa. Na nguvu zake zikatufurikie mahali hapa. Moto wa Roho Mtakatifu. Shakata rafa siki tiku siki tiku. Rakete kushaka tarafa vushu tiku. Moto wako Roho Bwana ushuke mahali hapa. Utujaze na uwepo wako na nguvu zako. Kurobo shekete rekete parakate ushu tiku. Unaweza ukaanza kunena kwa lugha tu. Unaweza ukaanza kunena kwa lugha tu. Kumwalika Roho Bwana. Akitujaza nguvu zake anatupa na lugha mpya ambayo ni lugha ya kimbingu hii. Ni lugha ya siri mbele zake. Rekiri kushaka tarabu shiti vaya. Rubu shiti vaya kato rubu shiti. Rababu shiti. Moto wa Roho moto. Wa Roho moto. Utushukie moto wa Roho moto, wa Roho moto utushukie. Ita moto. Oh,
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Hallelujah. Niongezee sauti kwenye microphone. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amina, unaweza kuketi mfuni mwa Bwana. Naomba unisaidie kusogea kwenye kiti cha mbele, kama mbele yako kuna kiti ya kina mtu, kama mbele yako kuna viti viwili vitatu vina mtu, sogea hivyo viti vya mbele ambavyo havina watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Waimbaji asante. Kabla hatujaingia kwenye ibada yetu ya kusanyiko la maombi na maombezi, tunaingia kwenye ibada ya wake. Kama kuna watu ambao walikuwa wameshafika kwa ajili ya ibada ya kusanyiko ya maombi na maombezi, hauzuiliwi kusikiliza ibada hii au kile ambacho Mungu amekiachilia kwa ajili ya ibada hii ya wake. Haleluya. Haleluya. Naomba ushirikiano watu wa Mungu. Nikiwa nasema haleluya, tuitike tu wote amina, si ndio? Wale watoto bado nani zao haijafika bado. Amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna namna ambayo mlioomba ukumbi huu, unaweza kutusaidia kuzungumza na watu hao wa ukumbi ili watusaidie kutupunguzia sauti na sisi huko. Sijui ni makubaliano yaliingia naje mpaka mkaingiliana na kelele hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Amina. Siku ya leo nataka tuende tukaombe kwa ajili ya mauti ambazo zinazunguka kwenye ndoa. Mauti yoyote ambayo iko kwenye ndoa yako, mauti yoyote ambayo imekuwa ikisumbua ndoa yako, siku ya leo tutakwenda kuomba kwa ajili ya mauti yoyote ile ambayo inasumbua ndoa yako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Fungua na mimi kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 20. Zaburi 68 mstari wa 20. Zaburi 68 mstari wa 20. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa ukuu wako. Asante kwa wema wako. Asante kwa neema yako kuu. Asante kwa kuweza kutukusanya pamoja mahali hapa Mfalme Amani. Kwa wema wako na fadhili zako ambazo umeziachilia kwenye maisha yetu. Mfalme Amani, umesema kusanyikapo watu wawili watatu, na wewe upo katikati yao. Baba, nena nasi siku ya leo. Zungumza nasi siku ya leo. Sema nasi siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tumeomba tukiamini. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
kati ya vitu ambavyo mmekosea watu wa Mungu mlioomba ukombe huu uwanja huu ni kuweza kutukutanisha na hicho kitu. Fanya kitu kibaya sana hicho. Mwenyekiti yuko hapa. Zaburi ya 68 mstari wa 20. Anasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Anasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Biblia inasema ya kwamba kwa namna yoyote ile Yesu Kristo ndio njia ya kuweza kukutoa kwenye mauti yoyote ile. Na tunapozungumza kwa habari ya mauti, mauti ziko nyingi. Na pengine umeshawahi kuzisikia mauti mbalimbali. Kuna mauti kwenye ndoa, kuna mauti kwenye uchumi, kuna mauti kwenye kazi, kuna mauti mbalimbali. Na siku ya leo neno ambalo lilikuwa limeandaliwa lilikuwa sio hili. Lakini muda fulani ambao tunajiandaa kwa ajili ya kuja, Mungu akazungumza na sisi akasema nendeni mkaombe kwa ajili ya roho ya mauti kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetokea wakati tunajiandaa kwa ajili ya kuja, Mungu akazungumza na sisi. Sijui ni nani ambaye amelengwa, lakini mpaka Mungu anazungumza nasi kwa habari ya kuomba kwa ajili ya roho ya mauti, maana inawezekana kabisa kuna roho ya mauti kwenye ndoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna wakati saa nyingine unaweza ukawa unaota ndoto, kuna muda unaota ndoto mume wako amekufa, kuna muda unaota ndoto mke wako amekufa, kuna muda unaota ndoto biashara yako imekufa. Na wakati biashara yako inakufa, inaweza ikasababisha mpaka ndoa yako inakufa. Wakati kazi yako inakufa, inaweza ikasababisha mpaka ndoa yako ikakufa. Unapopata ndoto mbalimbali za kuwa mume wako amekufa au mke wako amefariki, maana yake sio, inawezekana ikawa sio mauti tu ya kwamba ile tunayoifahamu kwamba mtu anakufa anaenda kuzikwa, lakini inawezekana kabisa ni mauti ambayo Mungu anazungumza ya kwamba ndoa yako inakufa, kwamba mnaenda kuachana wewe na mume wako, wewe na mke wako. Maana ya mauti ni nyingi. Mauti ya biashara, maana yake biashara inaweza ikawa inakufa. Mauti ya kazi, maana yake kazi yako inakufa. Mauti ya ndoa, inawezekana watoto kwenye ndoa yako wanaweza wakapatwa na jambo lolote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa inapozungumziwa mauti, ni mauti kwa upana. Tusiangalie kwa namna tu ya kawaida kwamba pengine anakufa mtu. Inawezekana pia ikatokea mtu amepangiwa kifo. Yaani unapopata ndoto, unapopata maono kati ya mmoja au mwenza wako ana pitia kwenye mauti au amepatwa na mauti, inawezekana kabisa ni mauti ambayo iko mbele yake, kwamba inawezekana anakaribia kufa, na Mungu anakuambia kwamba kuna kitu ambacho kimepangwa kwa ajili ya kuweza kuuliwa kwa mume wako, kuuliwa kwa mke wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi wanashindwa kuelewa, na unashangaa baadaye maiti, na imani mauti inapowakumba, ndio unasikia niliota ndoto hii fulani na fulani. Niliota hichi kitu kwamba kinakuja kutokea. Wakati Mungu anakuambia, alikuwa anakuambia kwamba una uwezo wa kusimama na kupangua hichi kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambazo tunapozungumzia kwa habari ya mauti kwenye sehemu mbalimbali, lakini leo lengo kuu ni mauti kwenye upande wa ndoa. Kwa inawezekana kabisa kuna watu ambao mko mali hapa na mlishawahi kupata pengine hata ndoto, maono kuhusiana na mauti kwenye ndoa zenu. Kwa hiyo inawezekana kabisa ni kwamba Mungu anakupa alert kwamba ndoa yako iko kwenye mwelekeo wa kwenda kufa. Yani inawezekana mko kwenye harakati za kutarakiana. Haleluya. Kwamba muachane, na mkiachana maana yake hakuna ndoa tena. Kuna ndoa tena, maana yake ni tayari mauti imeshaingia kwenye ndoa, kwa hiyo ndoa imekufa. Unashangaa mwanaume anaenda kuoa mwanamke mwingine, anaenda kutafuta mwanamke mwingine. Haleluya. Lakini wengine inawezekana mko ndani, ila mnaona kabisa hali yangu ni mbaya. Yaani hapa nipo
lakini ni kama mauti iko ndani ya ndoa yangu. Ni hamuongeleshani na mme, hamuongeleshani na mwenza wako, maisha yaendee vizuri ndani ya ndoa yako. Yani unaona kabisa tunapita kwenye wingu ambalo sio la kawaida. Ili wingu tunalopita kwenye ndoa sio la kawaida. Haleluya. Na Bariadi inajulikana sana kwa mambo ya kichawi chawi na nini. Kwa hiyo uwezekano wa kufanya jambo lolote kwa kwenye ndoa yako, kwenye ulimwengu wa roho, watu wanaweza wakafanya. Watu hawapendi maisha ya watu. Tunaishi na watu usifikiri wanapenda maendeleo ya kwako. Unaishi na watu usifikiri wanapenda ndoa ya kwako. Na Wasukuma wengi kwenye ndoa wala hata hawawezi kufunga ndoa, wanasogezana tu. Wanasogezana tu habari za kufunga ndoa wala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoingia kuomba hapa, kama kuna watu umesogezana, nendeni mkafunge ndoa. Omba leo. Omba leo. Omba. Kusogezana sio kuoana. Kusogezana ni kuzini. Mmeamua kuwekana tu mwe wazinzi mliokubuni ndani ya sijui ni kitu gani naweza nikasema, lakini ni watu ambao mmeamua kusema kwamba sisi tumedhamiria kuzini mpaka Yesu atakaporudi. Haleluya. Kwa hiyo una uwezo wa kusema sasa kwamba hapana, nimekukataa kuzini. Nataka niibariki ndoa yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakwenda kukiombea siku ya leo na kwenda kushughulika nacho. Roho yoyote ya mauti. Unapozungumza kuhusiana na spirit, manake ni kitu kilicho hai. Haleluya. Roho ina uwezo wa kuingia sehemu yoyote na ikaoperate. Ina uwezo wa kuingia sehemu yoyote na ikaoperate. Kwa tunapozungumzia roho ya mauti, manake ina uwezo wa kuingia ndani ya ndoa yako na kuweza kuoperate kwenye ndoa yako. Haleluya. Inapokuwa hai, inapokuwa active, huwezi kuizuia mpaka uamue kuimaliza na kuiondoa au kuua. Haleluya. Ndio maana unasikia saa nyingine tunapiga, tunamaliza, tunaua roho zote za magonjwa, roho mbalimbali. Tunashughulika nazo. Maana yake zinapokuwa active, zinapokuwa hai kwenye maisha yako, lazima zilete changamoto. Lazima zilete shida. Haleluya. Na watu wengi wanatembea sasa na spirit mbalimbali ambazo ni spirit za giza. Sio kwamba wanatembea na roho wa Mungu. Wengi unakuta ndani mwao wana spirit za giza, roho za giza zimewazunguka kwenye maisha yao. Ndio maana una saa nyingine unapambana kimaisha, unapambana. Usipambane kabla hujamaliza hiyo roho. Yaani mapambano yanatakiwa kwanza uhakikishe zile roho ambazo ziko active zinaondoka, ndio roho wa Mungu aliye hai anatawala ndani mwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mara nyingi huwa tunawaambia Kristo amekufa kwa sababu yako. Yesu Kristo amekufa na akafufuka. Maana kikufufuka kwake tunazungumzia yuko hai. Na kama yuko hai, maana maisha yako yanatakiwa yawe hai kwa wewe ambaye unajiita wewe ni mwana wa Mungu, ambaye unasema nimeokoka na maisha yangu nimempa Yesu Kristo. Kama umeokoka na maisha yako umempa Yesu Kristo, maana yake unatakiwa utembee katika uhai. Ukiona kuna sehemu, kuna vitu havikuendei vizuri, maana yake kuna mlango ambao umeuruhusu mpaka shetani kuutumia na kuingiza roho mbalimbali ambazo zinakuzuru wewe. Haleluya. Na mlango mmoja ambao unatumika kwa ajili ya kuingiza spirit mbalimbali ni mlango wa dhambi. Haleluya. Dhambi ni sehemu kubwa au ni mlango mkubwa ambao una uwezo wa kuingiza chochote kile na kikafanya uharibifu kwenye maisha yako. Ndio maana tunawaambia mtu wa Mungu, dhambi sio kitu cha kukifurahia. Yaani unaposikia mtu anakukataza kuhusiana na dhambi, mtukuze Mungu. Furahie Mungu. Yaani usifurahi tu kusema kwamba mnatusakama sana. Sio unasakamwa. Unasaidikika kwa sababu dhambi ina uwezo ya kukumaliza wewe kwenye maisha yako. Yaani kukupoteza kabisa kwenye uhai wako. Kwa sababu ni mauti umeiruhusa kuingia kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, kwa hiyo ni kitu ambacho, na ndio maana jana tumekwambia tunaingia kwenye nini? Maombi ya toba kwanza. Maombi ya toba maana yake yanakupa access, yanakupa mlango wa wewe kuweza kuruhusu Mungu aweze kuingilia kati chochote kile ambacho kinazuia maisha yako. Maana Mungu anapokusamehe anaruhusu sasa
namna yoyote ile iweze kuingia na kukusaidia wewe kuweza kuhesabika mwenye haki mbele za Bwana na kupata msaada sasa wa kuweza kufanya nini, kusaidikika, kuweza kuondolewa chochote kile ambacho kinaonekana ni changamoto au uharibifu kwenye maisha yako. Haleluya. Katika maisha yetu kama Wakristo ni jambo jema na ni jambo la msingi na ni jambo ambalo tunatakiwa kupambana nalo kwenye maisha yetu kuhakikisha tunatembea katika utakatifu. Haleluya. Tunatakiwa tupambane kuhakikisha tunatembea katika utakatifu. Na mapambano yetu ni kuhakikisha tunamkaribisha Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu aweze kutawala. Roho Mtakatifu aweze kuwa pamoja na sisi. Roho Mtakatifu anapotawala kwenye maisha yetu, manake kuna nguvu nyingine zozote ambazo ziko kinyume na yeye hazitaweza kuruhusiwa na yeye kukaa ndani mwako. Roho Mtakatifu anapooperate ndani mwako, nguvu yoyote ile ambayo iko kinyume na nguvu ya Mungu, umempa access Roho Mtakatifu. Kwa hiyo chochote kile ambacho kiko kinyume na Mungu akiwezi kuendelea kukaa ndani yako kama Roho Mtakatifu ana nguvu ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Roho Mtakatifu anatafuta sehemu safi. Roho Mtakatifu anatafuta sehemu safi. Kwa sababu ni mtakatifu. Ni mtakatifu. Kwa hiyo anakaa patakatifu. Haleluya. Anatafuta sehemu ambayo ni safi na ndio sehemu ambayo anaoperate. Na ndio maana tunaambiwa kila wakati tuwe watu wa toba. Tuwe watu wa toba kila wakati. Kwa sababu gani? Ndipo ambapo tunamruhusu Roho Mtakatifu aweze kufanya kazi ndani mwetu, kwa sababu yeye ni mtakatifu na anakaa sehemu takatifu. Na Biblia inasema miili yetu ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Manake miili yetu sisi ni sehemu ambayo Roho Mtakatifu anatakiwa afanya nini? Aweze kukaa na kuishi hapa. Haleluya. Manake tukimruhusu akaishi, tukimruhusu akakaa ndani yetu, kuna vitu ambavyo vitaondoka na havitaweza kutudhuru kwenye maisha yetu. Kuna mama ambaye ataondoka na hayataweza kutuzuru tena kwenye maisha yetu. Haleluya. Lakini watu wengi tunamchukulia Roho Mtakatifu kawaida. Lakini Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu, unatakiwa kuelewa. Biblia inasema Yesu kabla hajaondoka anamwambia wanafunzi wake, sitawaacha nyinyi yatima, bali nitamwomba Baba awape nyinyi Roho Mtakatifu, awape nyinyi msaidizi. Msaidizi ni nani? Msaidizi ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika maisha yetu sisi wa Kristo, hakuna namna yoyote ambayo tunaweza kusaidika kwenye maisha yetu pasipo msaada wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiondoka kwenye maisha yako, hakuna sehemu utakayoweza kutoboa. Haipo. Roho Mtakatifu ndio anaohusika na kila kitu kwenye maisha yako. Hadi kwenye kukusaidia kuomba. Warumi 8:26 inasemaje? Warumi 8:26. Fungua Warumi 8:26. Ukiona umekaa kwenye mvua, naweza kuhamia sehemu ambayo ina mvua. Ni luksa kabisa. Usiloane. Warumi 8:26 nasema, kadhalika Roho naye utusaidia udhaifu wetu. Kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Lakini Roho mwenyewe utuombea kwa kugua kusikoweza kutamkwa. Anasema tena, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa waombea watakatifu kama atendavyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kadhalika Roho naye utusaidia udhaifu wetu. Kwa sehemu yoyote sisi tunapokuwa na udhaifu, unapomruhusu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaoperate. Sasa sisi kwenye sehemu yenye madhaifu tunakomaa, sisi tupambane tuonekane tunaweza kupambana na madhaifu yetu. Hauwezi kupambania madhaifu yako. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kushughulika na madhaifu ya kwako. Haleluya. Anasema kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Kwa namna yoyote ile sisi hatufahamu kuomba itupasavyo. Yaani hatujui kuomba itupasavyo. Na hatujui kuomba itupasavyo kwa sababu gani? Kuna muda tunaomba akili zetu zinaishia sehemu fulani. Lakini Roho Mtakatifu akiomba, anaomba zaidi ya akili zetu zilipoanza. Zaidi ya akili zetu zilipofika. Ndio maana saa nyingine unaweza kuwa unasafiri na ni mwako unasikia msukumo wa kunena kwa lugha kwa wale wanaonena kwa lugha. Unaponena kwa lugha maana yake kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anashughulika nacho, inawezekana ukijui. Saa nyingine ni ajali. Saa nyingine kuna kitu ambacho anakuepusha nacho huko mbele, kwamba pengine huko mbele kuna taarifa ambayo inaweza kukujia. Inaweza ikawa sio nzuri.
na moyo wako inawezekana sio mwepesi kupokea taarifa mbaya. Anajua kabisa taarifa mbaya ikikujia, pengine unaweza kupata pressure na ukafa na kufa. Kwa hiyo unashangaa, unaandaliwa kabisa kwa ajili ya kupokea taarifa mbaya inapokuja. Roho Mtakatifu anakuandaa ndani mwako. Kwa hiyo anaanza, unasikia ndani mwako msukumo wa kuomba, unasikia msukumo wa kuomba. Hujui mbele yako kuna kitu gani, uelewe mbele yako kuna kitu gani, lakini Roho Mtakatifu anayejua mbele yako kuna kitu gani anasababisha ndani mwako msukumo wa kuomba. Pale unapomruhusu yeye, unapomruhusu sasa aweze kuoperate ndani mwako, ndio unasikia sasa ndani mwako anasaidia ndani mwako, nafsi yako ina, unasikia ndani ya nafsi yako kuomba, unasikia kunena. Sasa nyingine unapofika mwisho unakuja kusikia taarifa, usikii tena kama kuna namna ambayo unaweza kureact. Hakuna reaction yoyote ambayo unaifanya ambayo unajua kabisa hapa pengine najua hii taarifa niliyoletewa, yani isingekuwa Mungu, mimi kuna namna ningeweza kufanya mambo pengine ambayo yasiyoeleweka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao mna hasira, una hasira, yani ndio kitu ambacho unatakiwa kumruhusu Roho Mtakatifu aweze kuoperate ndani mwako. Kwamba kuna muda saa nyingine Roho Mtakatifu anakusaidia kwa kwamba anajua kuna jambo ukilisikia, kuna kitu ukilisikia, una uwezo wa kufanya kitu ambacho kinaweza kikakosti maisha yako. Kwa hiyo anakusaidia wewe ndani mwako, nafsi yako inaanza kuomba. Unasikia ndani mwako kuomba. Saa nyingine hata sio mpaka uzungumze kwa sauti, ila ndani mwako unasikia kuna kitu kinazungumza ndani mwako. Unasikia kuna nafsi yako, ndani ya nafsi yako kuna maneno yanazungumzwa, yani kuna lugha inaombwa ndani mwako. Alafu ukija kukutana na kile kitu, unashangaa asila haiwaki ndani mwako. Maana kile Roho Mtakatifu alikuwa anasaidia kutuliza asila ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna namna nyingi ambayo Roho Mtakatifu anatusaidia kwenye maisha yetu. Na ndio maana mara nyingi huwa tunamwambia, unaposikia una mtumishi wa Mungu anakuambia mwalike Roho Mtakatifu ndani mwako, unatakiwa ujue na usizoe. Yaani usiseme mimi Roho Mtakatifu ni nani. Roho Mtakatifu hakuna mtu ambaye amewahi kumaliza kwa kipimo. Hauwezi kumaliza kwa kipimo. Kadi unavyozidi kumsogelea ndivyo anavyozidi kujifunua. Ni Mungu. Mungu hauwezi kumaliza kwa kipimo. Wala hapimwi. Huwezi kumpima Mungu na kitu chochote. Huwezi. Hakuna kitu ambacho kinaweza kupimwa na Mungu. Hakuna. Yaani Mungu yeye ni exceed abundant. Yaani amezidi kila kitu. Na kuzidi kwake sio kwa level ya kawaida. Hafikiriki, yani humfikii. Humfikii, ndio maana unapozidi kumuomba, kumjua, anazidi kujifunua. Anazidi kuna muda unahisi kama umemmaliza, lakini kadri unavyozidi kumsogelea, kuna vitu vipya unashangaa vinatokea. Kuna mambo mapya unashangaa yanazidi kutokea. Ndio unaelewa kwamba kumbe Mungu sio kwamba ni mwanadamu, kwamba inafika sehemu unasema umemmaliza. Haleluya. Hauwezi kumaliza. Na ndivyo ilivyo Roho Mtakatifu. Ndio maana anashughulika na mambo yetu kwa namna ambayo sisi ile sehemu ambayo tumekwisha, yeye anatusaidia, anaenda zaidi ya ambavyo tumewaza. So kwa namna yoyote ile unaposikia saa nyingine ya kwamba mwalike Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Kuna watu wameokoka jana hapa. Unaposikia mwalike Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, mpe nafasi zaidi. Mwambie Roho Mtakatifu, ninajua uko ndani mwangu, nimeokoka, umeingia ndani mwangu. Ninakuhitaji zaidi uweze kuoperate. Kuna tofauti kati ya kumwalika Roho Mtakatifu ndani mwako aweze kuingia ndani mwako. Roho Mtakatifu anapoingia, anatulia. Anatulia. Hafanyi chochote mpaka wewe uamue afanye. Haleluya. Usipoamua afanye chochote. Kwa hiyo kuna mara nyingi wanawatoliaga mfano, kwa mfano wa chupa, mlete ile chupa pale. Chupa ya maji. Nani ambaye ana mlete? Ngoja aje mhudumu akusaidie. Nataka chupa ambayo iko nusu ambayo ina maji. Toa lebo. Hiyo iko chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Then tumie hii. Unaona kama hii chupa. Maji yalipo, si unayaona? Sasa kuna muda haya maji yanakuwa hapa. Si ndio? Yanakuwa hapa. Kwa Roho Mtakatifu unapomruhusu aingie, tunaweza kusema anakuwa hapa.
anakuwa hapa. Kwa unapozidi wewe, unapomwamsha ndani mwako, unapozidi kusoma neno la Mungu, unapozidi kumsogelea, unapozidi kuwa na shauku na yeye, ndivyo anazidi kupanda, ndivyo anazidi kusogea. Anapozidi kusogea, ndivyo wewe unapozidi kuimarika, ndivyo wewe unapozidi kukongezeka nguvu, ndivyo wewe unapozidi kufanya nini, kufunguliwa kwenye maisha yako, kufungukiwa kwenye maisha yako. Manake kuna mama ulikuwa uyaelewi, unaanza kupata kuyaelewa. Kuna vitu ulikuwa uvijui, unaanza kupata kuvijua. Lakini sio tu vitu ambavyo ulikuwa uvijui, kuna msaada ulikuwa ujui kama kuna unaweza kusaidikika, lakini Roho Mtakatifu anakusaidia. Haleluya. Kwa hiyo sasa kuna wengine ambao kiwango chao cha Roho Mtakatifu kiko chini. Kiko chini. Na hata ukimwambia mwalike Roho Mtakatifu haelewi. Haelewi. Ukimwambia koma, jitahidi kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Biblia inasema tuwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Haleluya. Ushirika na Roho Mtakatifu ndio unaokusaidia wewe kushirikiana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu, kabla dunia haijaumbwa kwa chochote, kabla dunia haijawekwa, yani kukiwa na giza. Ukisoma kwenye Mwanzo, kukiwa na giza, hakuna chochote. Roho Mtakatifu ndiye aliyehusika kuweza kuleta vitu ambavyo umeviona Mungu akivitamka. Biblia inavyosema, Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Ile nuru haikuja hivi hivi. Ile nuru ililetwa, maanake Roho Mtakatifu aliingia kazini, akafanya nini? Akaoperate ili kuileta ile nuru. Kwa kwenye maisha yako kuna maneno ambayo tunazungumza, iwe kitu fulani, kama Roho Mtakatifu hayuko active, haiwi. Haleluya. Kama Roho Mtakatifu hafanyi kazi ndani yako, haiwi. Roho Mtakatifu ndio mtendaji mkuu. Roho Mtakatifu ndio mponyaji. Yaani hapo sikia, tunaachilia nguvu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo. Haleluya. Tunapomzungumzia yeye sasa hivi, alipoondoka, amerudi katika hali ya kiroho, amerudi katika hali ya roho. So unapozungumzia kwa habari ya Roho Mtakatifu, tunamzungumzia Yesu Kristo katika roho. Manake ni Yesu anaopaleti katika hali ya rohoni. Wakati yupo aliopaleti katika hali ya kimwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliopaleti katika hali ya kimwili. Yeye mwenyewe aliopaleti. Ikiwapo nguvu ndani yake, na nguvu ya iliyokuwa ndani mwake ilikuwa ni nani? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoondoka, anasema sitawaacha nyinyi yatima. Manake anarudi katika nini? Katika roho. Haleluya. Kwa tunapozungumza kwa habari ya uhai wa maisha yetu, Roho wa Mungu anaingia ndani mwetu na kuachilia nini? Uhai. Roho wa Mungu anaingia ndani mwetu na kuondoa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna muda ambao unatamani, unatakiwa ufike level, utamani uexceed hii chupa. Yaani hichi kizibo kifunguke. Yaani ifike sehemu unamwagika, unamwagika, ndio unasikia kuna mtu anakuambia, zama katika dwimbwi la Roho Mtakatifu. Ogelea Roho Mtakatifu. Manake unajidumkiza ndani ya Roho Mtakatifu. Ukijidumkiza ndani ya Roho Mtakatifu, kwa mfano kama ni maji, ukajidumkiza ndani ya maji, manake wewe hautaonekana. Atakayeonekana ni nani? Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndicho kiwango tunachotakiwa tukifikie. Sasa sisi tunatuko kwenye kiwango ambacho sisi tunaonekana, Roho Mtakatifu haonekani. Lakini tukisimama kwenye wokovu wetu vizuri, kwa kuendelea kukaa karibu na Mungu na kumsogelea Mungu, Roho Mtakatifu ndio atakayeonekana. Alafu sisi hatutaonekana. Na ndicho kitu ambacho Mungu anakitarajia kwa Mkristo. Haleluya. Kwa sababu Roho Mtakatifu akionekana, operation ya Mungu inafanya kazi. Mungu anaingia kazini, kwenye ajira, kwenye ndoa, kwenye chochote. Asante. Kwa unasikia saa nyingine Biblia inazungumza kwa bali ya kwamba Mungu anaachilia utisho. Huu utisho unafikiri unaachiliwaje? Utisho hauachiliwi hivi hivi. Manake kuna kitu kinakutangulia mbele yako. Ni kinachokutangulia mbele yako ndio kinachoachilia utisho. Na kinachokutangulia mbele yako ni Roho wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake Roho wa Mungu anapofilika ndani mwako, wewe unakuwa tishio. Watu wanakuwa ni sio rahisi mchawi kukuingia. Sio rahisi mganga kukuingia. Sio rahisi watu kukuendea kwa mganga na wakakuini.
Ni ngumu mtu kukwenda kwa mganga na akashinda. Haleluya. Lakini imagine binadamu mwenzako anakuvalia kabisa, anakuendea kwa mganga na bado kuendea kwako kwa mganga anashinda kabisa. Yaani ana kile alichokikusudia kwa kwenda kwenda kwa mganga kinafanikiwa kwako. Kama ni kuiua ndoa yako inakufa. Haleluya. Sasa niambie mtu wa Mungu. Niambie mtu wa Mungu. Kuna watu ambao mko mahali hapa. Pengine mnafikiri waganga ni watu wazuri au waganga. Kwenda kwa mganga sio shida. Lakini mganga na mchawi ni kazi yao ni hii. Kazi yao ni mganga ni mchawi. Mganga yoyote ni mchawi. Mganga ana uwezo wa kupaa. Mganga ana uwezo wa kukunjia. Na ndio maana unakuta saa nyingine wanapopiga zile ramli zao, anasafiri kwenye ulimwengu wa roho kukufuata wewe na kukumaliza. Kama sio uchawi huo ni nini? Sasa kwa nini una avoid mchawi alafu unaenda kwa mganga ambaye na yeye ni mchawi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nguvu ambayo ina uwezo wa kufanya kazi zaidi ya kwao. Hiyo ndio unaotakiwa kuitafuta, sio nguvu ya mganga. Mganga na mchawi ni kazi yao ni moja. Kazi yao ni moja. Ndio maana unaenda kwa mganga unakuta saa nyingine kuna majoka. Unaenda kwa mganga unakuta kwa mganga ni una majoka. Ulishawahi kwenda kanisani ukakuta kuna majoka? Haleluya. Yaani ulishawahi kwenda kwa mganga ukakuta Biblia kwa mganga? Ulishawahi kwenda kwa mganga ukakuta Biblia? Kama unahitaji msaada, unaenda kwa mganga. Ulishawahi kwenda kwa mganga ukakuta Biblia? Sasa kwa nini imani yako umeiweka kwa mganga? Haleluya. Sasa hivi kuna watu wengine hapa mnaangalia chini. Kuna watu ambao miaka yenu mko huko Bariadi. Miaka yenu, miaka nenda miaka rudi toka mnazaliwa, nyinyi na waganga, yani mmeshakuwa mpaka ndugu. Mnafahamika mpaka majina, yani wakati gani mnatakiwa kwenda mnajua kwamba leo hii lazima mganga najua mimi unatakiwa kuja. Hata sio mpaka lazima akupigie simu. Haya ameshaandaa. Sehemu yako ya kufikia ameshaiandaa. Anajua kuna mtu wangu atakuja na dawa zake ziko hivi, vitu vyake vya kumpa viko hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niambie, toka umeanza kwenda kwa mganga mpaka sasa hivi ulipofikia, ni hali gani unayopitia kwenye maisha yako? Yani kama ni mauti umeitengeneza mwenyewe, kama ni kifo umekitengeneza mwenyewe, watoto wako kama kualibikiwa umekutengeneza nini mwenyewe? Ni wewe mwenyewe ndio umeamua. Kama miaka nenda miaka rudi, mtu wa Mungu, wewe mwanamke unaenda tu kwa ajili ya kupambana na ndoa yako, unapeleka kwa mganga, wewe ndio unaiua ndoa, wewe ndio unaimaliza ndoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mganga atumii nguvu ya Mungu. Mganga anatumia nguvu ya giza. Kwa vyovyote anayoingiza ndani mwako ni giza. Haingizi nuru. Haingizi uzima. Na usipoelewa na usipofahamu, mwisho wako ni mbaya. Mwisho wako ni mbaya. Kuna watu ambao mpaka inafika muda wa kufa, hawezi tena hata akumbuki kama kuna Yesu. Hakumbuki. Na neema ya Mungu inakuwa haipo tena. Unakuwa ndio umeondoka hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho kitu kinachowasaidia waganga mpaka wanapaa usiku. Sisi wa Kristo hatupai kwa nyungo, hatupai kwa kitu chochote, lakini tunapaa katika uwezo wa Mungu. Yaani tuna uwezo wa kulituma neno likapaa na kuwatungua kokote waliko. Neno la Mungu linajitosheleza tu kusafiri na kuenda kuharibu chochote kwenye maisha yako. Neno la Mungu lina nguvu ya kuweza kuharibu chochote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Biblia ni sehemu nyingi ambayo inazungumzia kwa habari ya neno la Mungu ni kitu gani. Haleluya. Neno la Mungu linasema, Biblia inasema neno la Mungu ni nyundo. Inavunja mawe vipande vipande. Neno la Mungu ni moto lao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama neno la Mungu ni moto, maana yake una uwezo wa kulituma neno likalipua
kitu chochote ambacho kinaharibu maisha yako, kitu chochote ambacho kinavuruga maisha yako. Kama neno la Mungu ni nyundo, kwa nini usilitumie hilo neno la Mungu kupasua, kuvunja chochote kinachozuru maisha yako? Kwani tunawavunjaje wachawi? Si tunawapasua na nyundo ambayo ni neno la Mungu? Haleluya. Bwana Yesu sasa tukikwambia hivi, vunja, piga, wewe unaona kama kawaida, unakwambia geuza, eh, baliza, yani tunakwambia piga hao wachawi, piga hao waganga, piga hao kila anayesumbua maisha yako. Maana yake kuna neno ambalo lina nguvu. Limegeuka kuwa nyundo. Biblia inasema wewe hapo ni Mungu na silaha ya nani? Ya vita. Wewe hapo ni Mungu na silaha ya vita. Tena kwa wewe unavunja vunja falme. Haleluya. Wewe unavunja vunja mataifa. Lakini hujawahi kuanza kabisa. Kama Biblia inakwambia una uwezo wa kuvunja falme, wachawi ni wadogo zidi ya wafalme. Wachawi ni wajumbe wadogo sana kwenye ulimwengu wa roho. Yaani kati ya kitu ambacho wewe Mkristo utakiwa kukiogopa ni wachawi, waganga. Hawa ni level ya chini. Yaani ukiona unashughulika na wachawi na waganga, manake level yako ya kiroho iko chini. Haleluya. Natakiwa ifike sehemu unapambana na ngome kweli kweli. Yaani falme zinakuinukia na bado unapambana unashinda. Kwa nini? Biblia inasema tumewekwa juu ya falme na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tumewekwa juu ya falme, falme yoyote ile haitakiwi kunisumbua mimi. Niko juu ya falme yoyote. Maana Yesu yuko juu ya falme yoyote. Yeye ndiye mfalme wa wafalme. Yeye ndiye Bwana wa mabwana. Kwa kama kuna miungu yoyote, yeye ni Mungu wa miungu. Kama kuna vibwana vyovyote, yeye ni Bwana wa mabwana. Kama kuna vifalme vyovyote, yeye ni mfalme wa wafalme. Haleluya. Kwa yaani kwa vyovyote vile, sisi hatutakiwi kuogopa, tunatakiwa tuhakikishe wakati wote maisha yetu tunawaka moto. Na nimekuambia cha kukusaidia ili uwe mtu wa moto, hakikisha unakuwa karibu na Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linatakiwa lijae kwa wingi moyoni wako. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu unakipata. Hizi mauti tunazozizungumzia, hautakaa uzione. Hautakaa uzione. Lakini hapa sasa hivi tunazungumza, kuna mtu mwingine anasema yani ili ombi ni la kwangu. Maana hali ninayopitia kwenye ndoa yangu naijua mimi. Mko hapa, kuna mwingine anasema yani hali ninayopitia kwenye ndoa yangu naijua mimi. Ni vile tu kwamba sisi hatuwezi tukafanya nini? Tukachunguza mioyo, ila Mungu ndiye anayefanya nini? Anayechunguza mioyo. Sasa kama Mungu anachunguza mioyo, kwa nini tusimkabidhi maisha yetu yeye? Kwa nini tusimpe maisha yetu yeye? Mara nyingi wanawaambia wanawake, naambia hakuna mtu ambaye anashindwa kuimudu ndoa yake kama Mungu amemweka kwenye ndoa. Kama una uhakika Mungu ndio ameniingiza kwenye hii ndoa, unaimudu hiyo ndoa. Haleluya. Unaimudu hiyo ndoa. Yaani wewe sio wewe utaki kukaa na kupizana kelele na mchepuko. Mchepuko ni kitu kidogo sana kwenye maisha yako kupigizana naye hicho kelele. Mchepuko zidi ya Mungu. Unalia na machozi. Who are you? Ulifunga ndoa kweli? Ulivalishwa pete kweli? Yaani mchepuko manake yaani mpaka anakuuliza manake amekuvua pete. Manake ameingia kwenye himaya yako. Unamruhusuje mtu anaingia kwenye himaya yako? Wala chozi litakui kulia. Utaki kutoa chozi. Anasema hapana. I have to work on this. Kwenye hii ndoa lazima nifanyie kazi. Wala sio kukana kumsonta, mwambie tulia tu. Tulia tu. Kuna kitu kitakuja. Haleluya. Shughulika na spirit inayozuia inayovuruga ndoa yako. Shughulika na spirit inayotapakaa kwenye ndoa yako. Shughulika nayo. Hii spirit ikitoka, mume wako muone anachomoka popote. Mtu anayempenda mke wake hawezi kutoka bwana. Haleluya. Ukiona mwanaume ameshaanza kutoka, kuna kitu kimeondolewa kwenye moyo wake. Na aliyekiondoa, hajakiondoa kwa namna ya kawaida. Haleluya. Ni roho imeingizwa na kumsababisha afanye nini? Afanye reaction hiyo. Kwa sababu hakuna, Biblia inazungumza kwamba
kila Mungu kila alichokiumba amekifanya amekiona ni chema. Kwa mume wako Mungu alimuona ni mwema. Na ndio maana ulifunga naye ndoa. Mlikubaliana kwa sababu mlijua kabisa wakati mnakubaliana na kufunga na kuingia kwenye ndoa, ulimpenda na kumkubali. Ukiona kabisa huyu ni mtu ambaye ndio nina uwezo wa kukaa naye kwenye ndoa yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni kitu ambacho natakiwa kukielewa mtu wa Mungu na kukifanyia kazi. Ni jambo ambalo natakiwa kulielewa na kulifanyia kazi. Wanaume mko mahali hapa. Yaani usije ukaondoka ukafikiri haya yakuhusu. Yanakuhusu. Chochote ninachokizungumza na wewe unakiweka kwenye ndoa yako. Sio kwamba mwanamke ndio anayehusika na ndoa, wewe mwanaume ni kichwa. Haleluya. Ukiona mauti inaingia, saa nyingine unaona mauti ya mume wako. Manake saa nyingine maono ya ndoa yanauliwa. Kichwa cha familia kinauliwa. Manake kichwa cha familia kikiuliwa, familia haiendi. Hamna muongozaji. Haleluya. Sasa kuna muda wewe mwenyewe unaweza ukaona kama mbona kama kuna mauti inanifuata. Wewe mwenyewe wanaume unaweza ukaona kuna mauti inanifuata. Manake tayari kuna kitu ambacho kinaondoka kwenye maisha yako. Mauti kikufuata manake vision yako inauliwa. Ndoto zako zinauliwa. Maono yako yanauliwa. Maono yako yakiuliwa, you can never wake again. Tunatembea kwenye vision ya Mungu. Tunatembea kwenye maono ya Mungu. Biblia inasema pasipo maono watu wanafanya nini? Wanaangamia. Na kwenye ndoa kichwa ndiye anayeona. Kichwa, baba wa familia ndiye ambaye anawapa muongozo wengine. Kwa target ya shetani siku zote iko kwa baba, kwa sababu ndiye muongozaji wa familia. Na ndio maana unaona kesi kubwa kwenye ndoa wanaume. Kesi kubwa. Yaani ukuti mwanaume anakuja kulalamika, mke wangu sijui nini. Ukiona mwanaume mpaka amefika kwenye hiyo level, ujue ana Yesu kweli kweli. Wanawake ndio wako hivi, msululu huko hivi. Simu zetu moto zinachemka moto, wanawake na ndoa. Wanawake na ndoa. Wanawake na ndoa. Yaani kesi kubwa tunazokutana nazo kwenye simu. Uchumi, ndoa. Alafu nakutana na issue very sensitive. Very sensitive, yani ni issue sio ya kusema ni kitu kidogo. Yaani ni kama kuingia kwenye maombi, unaingia kwenye maombi haswa. Kwa sababu gani? Shetani anajua. Yaani mkiungana nyinyi wawili, amemalizika. Ameisha. Na anajua kichwa cha mwanaume kilivyo. Anaelewa Mungu ameweka nguvu gani kwa mwanaume. Kwa anapambana aimalize, anapambana aiue. Wanaume wana ujasiri bwana. Haleluya. Katika hali ya kawaida tu wewe umeokoka. Lakini inawezekana mume wako hajaokoka. Ila unaweza kushangaa giza linapoingia. Wewe ndio unapata ujasiri ukiwa unatembea na mume wako. Na umeokoka. Mume wako yuko na pombe, unaweza kumwamini na pombe. Kwenye giza mnatembea hivi, huko na mume wako amelewa. Yaani wewe unaweza kumwamini mume wako kwamba hapa atupige. Hapa hamna chochote, lakini pamoja na pombe. Maana yake kuna nini? Kuna kitu ambacho Mungu amekiweka kwa wanaume. Kuna jambo ambalo Mungu ameweka kwa wanaume. Kuna nguvu ambayo Mungu ameiweka kwa wanaume. Na shetani anajua kwamba mwanaume yoyote atakayesimama kwa kweli tumepoteza. Anajua kabisa, yani mwanaume akisimama ufalme wako umepoteza vitu vikubwa. Haleluya. Kwa hiyo tunapopambana watu wa Mungu, kuhakikisha tunaombea na kuambia mauti yoyote ambayo imetembea kwenye ndoa yako, mauti yote inayotembea kwa mume wako, simama omba. Unakomboa sio tu mume, unakomboa vizazi vingi. Unakomboa vizazi vingi. Haleluya. Familia inapokuwa na mama na baba, mwanamke ni mtu ambaye ana uwezo wa kuambukiza imani kwa watoto. Lakini mwanaume ana uwezo wa kumtengeneza mtoto akawa mtu fulani kwenye maisha. Mwanaume ana uwezo wa kumtengeneza kabisa, kumwandaa mtoto akawa a very successor. Akaja akawa ni mtu ambaye amefanikiwa, anamjaza ujasiri. Kana na mwanaume na mwanamke.
Mwanaume mara nyingi utakuta malezi yake ni kwamba nampa ujasiri mtoto. Nenda kafanya hiki. Nenda kafanya hiki. Lakini mwanamke utakuta wewe usiguse. Rudi, una hofu. Kwa hiyo unampandikizia mtoto hofu. Lakini mtoto akikana baba, unashangaa anakuwa jasiri. Anakuwa jasiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna vitu tunatakiwa tuvielewe kwenye maisha, na ili tunapoingia kwenye maombi, tujue ni kwamba hawa watu wanakuwa attacked. Hawa watu wanavamiwa. Na wanapovamiwa ni kwa sababu kwa ajili ya kuhakikisha familia zifanya nini? Haziendelei. Familia zikiendelea, maisha yanakuwa mazuri kwa mtu wa Mungu. Dunia imeumbwa na familia. Ndio taasisi ya kwanza ambayo Mungu ameiumba. Haleluya. Alipomuunganisha mwanaume na mwanamke, ndio dunia ikafumuka, ikaanza unaanza kuona watu. Maanake hakuna bariadi bila mwanamke na mwanaume. Hakuna. Kwa kadri vile watoto wanavyozaliana, ndivyo bariadi inavyozidi sasa kujulikana, inavyozidi kuonekana. Wakiondoka bariadi watu, maanake bariadi haitajulikana. Tunakuwa tunapita kwenye mapoli. Yaani hili ni poli sijua wapi. Haleluya. Lakini mtu anapoenda sehemu ambayo kulikuwa na poli, akaanzisha ile sehemu, akaondoa kuwa poli, akaifanya kuwa ni sehemu fulani, linapatikana jina pale. Lakini limepatikana kwa sababu gani? Kuna watu wameenda pale. Kwa tuna nguvu watu wa Mungu. Haleluya. Kwa tunapozungumza kwa habari ya familia, Shetani anajua. Na ninawaambia wale single parent. Eh? Kuna single parent eh? Shetani anafurahia, yani hakuna kitu ambacho shetani anafurahia kuhakikisha anakutoa kwenye ndoa ubaki kwa single parent. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna, yani usije ukasema hivi, naweza nitaishi. Kwani wakati unaingia kwenye ndoa uliingiaje? Kabla hujaingia kwenye ndoa, kwa nini usingesema naweza naishi? Haleluya. Don't test. Yaani usiingie kwa kujaribu. Ingia mzima mzima. Kuingia mzima mzima manake au yaani nahakikisha napambana na kila vita inayokuja. Siachi. Napambana nayo. Yaani ni kama sisi kwenye huduma. Yaani tuseme hivi, we are dropping the mic. Dropping the mic manake umeamua kusema hivi, mimi huduma nafanya nini? Naachana naye. Vita yoyote inayokuja tutapambana naye. Iwe mvua, iwe jua, tuko hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yaani hata waje watu wawili, watalisikia neno la Mungu, hao wawili wana uwezo wakabadilisha bariadi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ambapo unatakiwa kuhakikisha kwenye ndoa yako unasimama. Ingia kwenye vita. Pambana. Ndio maana jana tukwambia, hakikisha usiku amka na kwamba umeingia kwenye ndoa. Umeingia kwenye taasisi ambayo unajua kabisa hii taasisi sio taasisi ndogo. Ni taasisi ambayo inahitaji kuwajibika. Yaani ni taasisi inayohitaji kuwajibika. Unajua tunapozungumza kwa habari ya taasisi ni kwamba inahitaji uzalishaji, inahitaji vitu fulani viende, inahitaji mambo fulani yaende, si ndio? Sasa kama kakitokea ka kitu kadogo, mkasema mnayumba, taasisi imekufa. Haleluya. Lakini ukisema hapana, siruhusu hichi kitu. Lazima nipambane, nijue chanzo cha hiki ni nini. Jambo hili kitu chake ni nini? Nikomae mpaka nipate solution. Unakomaa mpaka unapata solution, unapenya. Ndivyo ambavyo tunatakiwa kwenye ndoa zetu watu wa Mungu. Haleluya. Yaani usikae kwenye ndoa umerelax. Sisi utatukuta hapa usiku wa manane. Ukija hapa usiku, kwanza siku ya Alhamisi tunapofunga hema, usiku tunakaa hapa. Tunaomba. Usiku wa manane unakuta hapa. Hao wahudumu wote unaoona unawakuta hapa. Wanaomba nini? Kuna vitu tunavyovitarajia. Kuna mambo unayotarajia. Uwezi ukaenda tu sehemu ukasema namwamini Mungu tu. Haleluya. Lazima ujifunze kutrain yourself kuingia kwenye vita. Umeingia kwenye ndoa, umeingia kwenye vita. Umesikia? Umeingia kwenye ndoa,
Umeingia kwenye nini? Kwenye vita. Ka kama mpambanaji. Usikae kama mpigwaji. Ukikaa kama mpigwaji, ndoa unaiacha asubuhi. Mapema. Hata yani hata amfikishani honeymoon. Honeymoon ni mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Don't cry. Yani utaki kulia. Utaki kulia. Unachotakiwa ni kusema hapana. Enough is enough. Lazima niingilie kati. Hii vita ijulikane mshindi ni nani. Biblia inazungumza vita si ya kwetu, vita ni ya Bwana. Ingia kapambane, Bwana akiwa upande wako. Biblia inasema kama Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? If God is for us, who can be against us? Who? Hayupo hata mmoja. Haleluya. Kama Mungu akiwa upande wako, mauti haingii kwako. Mauti haina sehemu ya kupita. Haipiti. Sio kwenye biashara, sio kwenye kazi, sio kwenye ndoa, sio kwenye sehemu yoyote. Haipiti. Manake nini? Mungu amezungusha wigo. Mungu anapoondoa wigo, ndio chochote kinaweza kikaingia. Ndio unamwona, unamwona Ayubu. Mtu aliyemcha Bwana. Biblia inazungumza. Shetani anazungumza na Mungu kwamba si umemzungushia wigo lako. Haleluya. Manake Ayubu, Mungu alikuwa upande wake. Kila shetani anapojaribu kufanya, hawezi. Mungu akamwambia, ninaitoa ili wi usifanye chochote. Yaani gusa vitu vingine vya kwake na nini, lakini usifanye nini? Simguse. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile wigo lilipotoka, ndio unaona Ayubu anaingiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiyo yote ilikuwa ni test. Ilikuwa ni test. Sababu at the end of the day, maisha ya Ayubu baada ya Mungu kuingilia kati tena, yanarudi kuwa zaidi ya vile mwanzo. Mungu anampa zaidi ya mwanzo. Kwa hivyo vyote tunatakiwa tujifunze kukaa katika uwepo wa Mungu. Biblia inasema Daudi alikuwa ni mcha Bwana. Mcha Bwana manake anamtafuta Mungu mchana na usiku. Anampenda Mungu. Ni mtu anayekaa uweponi mwa Mungu. And he was a man. He was a man. Anamcha Mungu. Haleluya. Kwa wewe una uwezo wa kuamua kusema hivi, kuanzia leo mimi naamua kuomba mpaka mume wangu aweze kuwa muombaji. Haleluya. Yaani una uwezo wa kusababisha kabisa mume wako akabadilika akawa muombaji, akawa mtu mwingine kabisa. Inawezekana. Tatizo sisi tunafanya maombi yetu ya kupuliza puliza. Achana na maombi ya kupuliza. Pata muda jitenge. Kuna muda umepata ofisini, umepata likizo ofisini. Wewe kwa wakati wa likizo, wengine wanaenda kufanya sijui mambo ya vacation, sijui vitu gani. Wengine wanaenda sijui kutalii wapi. Mtu wa Mungu, wewe waache watalii wakatalii. Labda ndoa zao ziko vizuri. Wewe unaenda kutalii wakati unajua nyumbani hali haijakaa vizuri. Pambana kwanza hapa. Pakisha kaa vizuri ndio utatambua kuna utalii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Koma, anasema hapana, hii likizo wacha nikajichimbie sehemu, niitengeneze ndoa yangu, niiumbe ndoa yangu, nihakikishe mume wangu anakuwa mtu mwingine. Kama nikufunga nitafunga, kama nikavu nitazingia. Biblia inasema kuna vitu haviwezi kutoka pasipo kufunga na kuomba. Maana kuna maombi ambayo yanahitaji tuweze kuingia kwenye level fulani ya mfungo ili tuweze kupenya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku zote tunatakiwa kuelewa, eh? Ona Esther anawaambia wenzake, hapa anataka kuingia kinyume cha utaratibu, lakini anaingia kwenye mfungo. Eh, tuna mfungo wa kafu. Lakini sisi tunataka unauma tumbo. Na madonda ya tumbo. Haleluya. Shetani ameamua yaruhusu madonda ya tumbo ili akuumize tu na ndoa yako. Sababu nguvu ya kufunga una. Nguvu ya kuomba una. Na unaishije duniani bila kufunga na kuomba? Unaishije bila kufunga na kuomba? Na Biblia inasema ombeni bila kukoma. Kufunga ni sehemu ya maisha.
Kuomba ni sehemu ya maisha, sehemu ya Mkristo kufunga, sehemu ya Mkristo kuomba, sehemu ya Mkristo kusoma neno la Mungu. Haleluya. Na usisubiri mpaka kanisa liseme jamani, tunaingia kwenye mfungo wa Kwaresima. Usisubiri. Usisubiri mpaka kanisa liseme, haya tunaingia kwenye mfungo wa kufanya nini sijui. Yaani sijui mfungo wa mwisho wa mwezi. Kila mwisho wa mwezi tuna mfungo wa kanisa. Yaani wewe kila umekaa, wewe unajijua ndoa yako. Wewe unajijua familia yako. Wewe unajijua biashara yako. Unajua mtu wa Mungu. Halafu unasubiri kanisa ndio likuamlie kwenye ndoa yako. Mtu wa Mungu lazima utavurugikiwa. Learn to understand about your life. Jifunze kuhusiana na maisha yako. Jifunze. Kwa mfano tukisema kwa lazima ndio unafunga. Kwa mwaka unafunga mara moja yani kwenye mwezi huu mmoja. Sijui siku roba tena siku zenyewe angaisa nyingine hata mzimalizi 40 zenyewe hata mzimalizi. Kwa mwaka mzima unafunga mara moja. Yaani naweza ngasema yani unafunga mara yani kwa kipindi fulani tu. Kwa kipindi fulani tu ambacho ni mwezi labda fulani ndio unaofunga. Mwezi wa kwanza unapita, wa pili unapita, unakula mtu wa Mungu. Wa tatu unapita unakula tu. Wa tatu huo ndio sijumla unafunga. Wa nne ndio umefunguliwa, yani utakula kuliko mbuzi. Wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa kumi, wa kumi na moja, wa kumi na mbili unakula Mungu wa Mungu. Mungu yuko hapa nawaambia. Utoboi kwenye maisha. Utoboi. Haleluya. Utoboi. Wenzetu hao wanaoruka huko gizani. Unaoona wanaruka gizani huko. Wanaoruka huko. Wana yani wana sacrifice maisha, wanajitoa sadaka. Wanajitoa yani sio tu sadaka za kawaida, kula mpaka nyama za watu. Wanakula nyama za watu. Wanaamua kusema hapana, sasa hivi hatuli kwa muda fulani mpaka tuhakikishe hii ngoma tumeimaliza. Wao usifikiri wachawi hawafungi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu wewe huko mpaka mauti inakuingia, mauti inakuja mlangoni mwako, mauti inaingia kwenye ndoa yako, wala uwazi. Uwazi chochote. Simwangalia huyo mimi na kwa ninazungumza na wewe ndio unajua sasa hivi hali ya ndoa yako ikoje. Dada wa watu kavaa gauni lake leupe kapendeza. Wewe unajua ndoa yako sasa hizi inapita kwenye hali gani? Yaani hapo unawaza nikirudi sijui ndamkuta ikoje. Haleluya. Wengine hapa mjaaga. Hamjaaga. Yaani pengine anaweza kujua umeenda sokoni. Kumbe ndio umepitilizia hivi na hivi basi. Yaani hapa unasema unani unawaza hivi watumishi fanyeni tumalize haraka maana huyu jamaa alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Kuna uwezo wa kubadilisha kila kitu na kikaenda vizuri ukaaga. Kaondoka kwa upendo siku nyingine mnainuka wote mnakuja pamoja, mnaishi kwa amani, mnaishi kwa furaha with a peaceful heart from your man, from you. Watoto wanakuwa na raha. Ndio inapokuwa na mtafaruko, watoto wanakuwa na uchungu. Hatujajuaga tu. Ndio inapokuwa katika hali mbaya. Ndani kunapokuwa na mtafaruko, watoto wanapita katika hali ngumu sana. Na usifikiri hawaelewi, wanaelewa. Ni kitu ambacho kinawaiti, kinaweza kika happen kwenye ndoa zao. Unashangaa mtoto wako anaingia kwenye ndoa, eh? Nyewe wengine mnajijua mmetoka kwenye mazingira gani? Baba yako na mama yako walikuwa katika hali gani? Kwa hiyo unaulivyo kwenye ingia ulipoingia kwenye ndoa, na wewe unafanya show za baba yako. Unafanya show za mama yako. Nini? Ah, usiniletee. Mimi baba yangu na mimi mwenyewe baba yangu alikuwa hivyo hivyo. Haleluya. Lakini amani inapotawala kwenye ndoa, furaha inapotawala kwenye ndoa, watoto wanakuwa kwenye mazingira ambayo anatamani kwenye maisha yake aingie kwenye ndoa ambayo atakutana na kitu ambacho amekiona kwa baba yake na mama yake. Anatamani, yani hata saa nyingine anaweza kumwambia baba, mimi naomba Mungu anipe familia ambayo itakuwa kama nyie, kama wewe na mama. Haleluya. And especially naweza kuzungumzia kwa upande wa mwanaume, una mtoto mwanaume. Mtoto mwanaume. Eh? Anakoelekea ni wapi? Anakoenda ni wapi? Maana yake anaenda kuwa kichwa cha familia.
unambuild kwa namna gani, anapokutana na mazingira fulani ya hekaheka ndani ya nyumba ya babake na mamake, huko anakoelekea kuna changamoto inaweza kumpata, kuna shida inaweza ikampata. Haleluya. Nakwambia kabisa. Nakwambia mimi nimekaa mtu wa Mungu kwenye familia ambayo saa nyingine unakuta saa nyingine mzee ametoka huko kasha yameshamvamia ya kumvamia. Akija angalia cha nini wala nini. Yaani ugali unatupwa kule pa. Mboga inatupwa sehemu yake pa. Akija kwa watu wanagawanyishwa kwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashangaa. Lakini nakumbuka hichi kitu kilikuja kumwasili mpaka kaka yetu wa kwanza. Alipoingia kwenye ndoa naye alifika sehemu akaanza kumbutua mke wake. Tandika mpaka mwanamke akazimia. Haleluya. Hayo ukiuliza hichi kitu kimetokea wapi? Ni kitu kimetokea huku. Kimeanzia huku. Tena pale hata alikuwa sio mke wake. Alikuwa ndo kwanza wana wako tu kwenye nini? Ila pigwa mpaka kazimia chini. Akamwambia nenda. Nenda. Ondoka. Twauliwa. Huyo ni mtoto. Ameona vitu kwa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza ukajaribu kuimagine. Eh? Inawezekana isiwe kipigo ila inawezekana kuna maisha fulani baba anayafanya. Baba mtoto anaona uzinzi wa baba. Anaona tu afa anatembea na huyo, anatembea na huyo, anatembea na huyo, anatembea na huyo. Akiingia ndani na yeye anabadilisha tu. Badilisha, badilisha, anabadilisha. Unakuja kuliliwa jamani mimi nimeachana ni hapa huyu mtoto wenu hapana. Anasema hii jamani wewe mbona ni kelo? Ah sio kelo. Kuna sehemu kaipata. Kuna eneo kaipata. So tunapoomba kwa ajili ya familia, tunaomba tunasaidia mpaka vizazi. Tunasaidia mpaka nzao za kwenu. Biblia inasema chagua uzima upate kuokolewa wewe na uzao wako. Maana kifamilia yoyote, mtu yoyote anapoamua kumchagua Yesu Kristo, amechagua uzima kwenye maisha yake na amepambana na kukomaa kwenye huo uzima. Mungu anaonekana kwake mpaka kwa watoto wake. Manake utasimama na kuomba kwa ajili ya watoto wako. Utakataa watoto wako. Yaani kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuomba ni Mungu awaepushe na malisio ya ajabu ajabu watoto wako. Kila malisio mabaya ya baba na mama, kataa kwa mtoto wako. Yaani muomba malisio ya kwangu mimi mama, malisio ya baba yake. Yoyote yaliyo mabaya mwanangu asiarithi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho na kesho kutu hawa ndio wanako natakiwa kuwa msaada, lakini imagine anaenda kule anakuwa tena sio msaada. Anaenda kule anakuwa tena kichomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu umekipata mtu wa Mungu. Kuna jambo umelipata. Nenda kaweke mkakati. Acha kulala usiku mama wa nyumba. Acha kulala usiku baba wa familia, acha kulala usiku. Nikisema acha kulala usiku simaanishi usiku wote usilale. Yaani hakikisha kila siku usiku kuna muda umetenga kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya ndoa yako. Usiku unatenga kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya maisha ya kwako. Hakikisha kila siku. Yaani usiruhusu shetani akapata mlango wa kuingia. Usiku ni midnight gate, ni mageti mazuri kabisa kwa ajili ya kuhakikisha mambo fulani yanakufungukia kwenye maisha yako. Maombi ya usiku ni maombi mazuri ambayo kwenye malango ya mida ya usiku vitu vingi sana vinakufungukia. Ndio maana mida hiyo wale wagizani na wenyewe wanafanya kazi. Kwa hiyo unapoingia kwenye kazi kunakuwa na itrafu pale. Na nakumbuka ni mapambano kati ya sehemu mbili. Lazima ushindi upatikane sehemu moja. Lazima upatikane sehemu moja. Haleluya. Yesu wako hawezi kukuacha ukaanguka. Ila ukilala unaanguka. Ukilala unapotea. Nasikia watu wa Bariadi. Haleluya. Usifurahi tu kuwa na biashara yako. Nimekwambia biashara kazi ya kwako ina uwezo wa kufanyika chanzo cha uharibifu kwenye ndoa yako. Kazi tu. Yaani shetani anatafuta kila namna ambayo anaweza akaona upenyo gani nipitie ili ndoa iharibike. Nashangaa wakati una kazi ndoa yenu ilikuwa vizuri. Ulipopata kazi
hali imebadilika. Mwanaume akuamini? Akuamini kabisa. Kila akikuona unavaa nguo anajua unaenda kutembea na wanaume wengine huko. Asikia amani wewe kutoka ndani ya nyumba. Haleluya. Manake nini? Shetani. Na usipotoka nani atakununulia nguo za ndani? Nani atakununulia brazia? Kuna vitu vingine ambavyo mnafanyafanya wa mama. Nani atakununulia? Utaenda kuomba mume wako mpaka nguo za ndani. Kuna muda mwingine unatamani kwa kitu fulani ambako hata ukimwambia mume wako anaweza akaona hakana maana, lakini wewe kwako kana maana. Utamwomba mume, naomba hela nikanue leni. Haleluya. Sio mbaya akikupa, sio mbaya, lakini utachoka. Kuna muda unatamani yani kuna muda ambao unataka, alafu yeye umetoka kumuomba last time ya nguo ya ndani, alafu unakutana na Eleni, unafanyaje? Nani mwako wewe mwenyewe utasema na mimi naenda unaonekana na matatizo. Utaonekana na nini? Na shida. Ukiwa na pesa ya kwako mtu wa Mungu, inasaidia. Haisaidii tu kununua Eleni na nini, lakini itampa support hata yeye. Itampa company hata yeye. Atatoa kama baba wa familia kwenye nafasi yake, lakini kuna vitu utaweza kumbeba, utaweza kumsaidia kwenye vitu vidogo vidogo vya kifamilia. Kwenye mambo madogo madogo ya kifamilia. Kwa mtu ambaye mume wake ana ufahamu, ana fikra, anamruhusu mke wake anafanya kazi vizuri, unakuta hii ndoa inaenda vizuri kabisa. Kwa sababu wanaaminiana, wanaelewana, wanapendana. Kwa kuna muda mwanaume inawezekana akakwama sehemu fulani. Mwanamke pesa yake inasaidika. Kuna wakati vinatokea vitu tu. Kuna muda inatokea, saa nyingine unashangaa mkataba umeisha wa kazi. Alafu amekataliwa kulinyu. Hapo kwenye huo muda sasa mnaishije? Unaweza ukapita mwezi wa kwanza, ukapita mwezi wa pili, ukapita mwezi wa tatu, ukapita wa nne. Mwenye kazi ndani ni mwanamke. Kwa hiyo anayeweza kusaidia familia hapo ni mwanamke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio hivyo. Mwanamke unaishije bila kuwa na kipato? Mwanamke unaishije bila kuwa na pesa ndani mwako? Inapotokea atuombi, lakini ikatokea mume wako kaondoka, unafanyaje? Umebaki mjane, unafanyaje? Unaanza kwenda kwa wifi zako kuomba wa kusomeshea watoto? Utaanza kwenda kwa shemeji zako kuomba kusomeshea watoto? Shemeji hawana watoto, mawifi hawana watoto, wanakuchoka. Haleluya. Kwa lazima ujifunze kwamba kuna kesho na kesho kutwa. Anaweza akatangulia mwenzangu au nikatangulia mimi. Baada ya hapo nini kitatokea? Haleluya. Unapoingia kwenye ndoa, waza mpaka huko mwisho. Fikiri mpaka kule mwisho. Ili unapotembea kwenye ndoa, mjipange kabisa. Unaenda unajipanga, kwa sababu kuna watu ambao yanawakuta mwanzo tu wa ndoa. Sio kwamba waliomba. Si tunaona kuna vijana wengine wameingia kwenye ndoa juzi, unaambiwa kesho mume wake amekufa. Siku mbili tu anakata toka amebeba kachanga kadogo, mume kafa. Huyu sasa anafanyaje? Anaishije? Haleluya. Na ni rahisi tu kusema kwamba ataolewa, wewe unafikiri la. Haleluya. Unafikiri tu ni kwamba tu atakaa tu muda wote aseme hivi, huyu mwanaume ananifaa. Inawezekana yule aliyokuwa amemwona amefariki, alimwona kabisa, yani this was the man. Kumpata sasa kama yule tena. Kumpata kama yule tena sio issue nyepesi. Sio jambo jepesi. Haleluya. Sasa wengine mna watoto watatu, wanne, utasema naenda kuolewa. Wameshakuwa baba watu wazima. Wameshakuwa mama watu wazima. Akili inakucheza hapa. Ujue. Lazima akili ikucheze hapa. Kwamba mtoto wangu mwenyewe ameshafika kwenye hatua ambayo anaenda kwenye ndoa. Anaweza akaja baba yake hapa, anaweza akaja mama yake hapa, mtu mwingine, ukashangaa napigwa poa yeye. Ukashangaa mimi nipita huko ndani. So ni kitu ambacho tunatakiwa kujiandaa wakati wote, watu wa Mungu. Kuelewa maisha tunayoyaishi, tunatakiwa tuishi kwa namna gani. Mara nyingi wanawaambia wanawake, naambia hata kama mume wako hataki ufanye kazi, ili jambo liombee. Liombee ili Mungu ampe hekima mume wako akusaidie ufanye kazi. Kwa sababu kitokea cha kutokea, wanawake wengi mnakuaga na shida. Sisi wanakuja wengi,
wanakuja watumishi, tunaomba mtusaidie. Wanakuja huko wajane wengi. Watumishi hali yangu ni mbaya. Na watoto watatu. Natakiwa niwapeleke chuo. Mmoja aliyake hivi hivi. Aliyake yake hivi na hivi. Sio kwamba hana miguu, sio kwamba hana mikono. Sio kwamba ni kilema, sio kilema. Sio kwamba hana ufahamu, ana ufahamu. Sio kwamba hana akili, anayo akili. Lakini alizoeshwa kulishwa. Akuzoeshwa kwamba kuna mapambano ambayo kuna kesho na kesho kutwa, naweza nikaacha kazi. Inaweza ikatokea la kutokea. Inaweza isiwe kifo, lakini inawezekana nikapita kwenye majanga fulani ya muda mrefu. Mwenzangu ukiwa na kazi, tunasaidizana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ndugu yangu mmoja alifuata wenzake. Kafuata ndugu zake wenzake wengine, eh? Kwamba wanawake hawatakiwi kufanya kazi. Hmm? Na hawatakiwi kufanya kazi. Kawafuata sasa kaka zake hao. Wamewazuia wake zao kufanya kazi. Na yeye kaamua kumzuia mke wake afanye nini? Asifanye kazi. Kilichotokea, yani amepigwa kwenye maisha kuliko kawaida. Kapigwa kweli kweli. Ni miaka sasa siyo mwaka wangapi. Hana kazi. Anahangaika, amekuwa kama umbaumba asieleweka. Na ni mtu mzima na watoto. Anakosa mpaka hata ila ya kodi. Yuko ndani, mwanamke anamwambia mimi nataka kuondoka. Haya, afika sehemu mwanamke anasema mimi nataka kuondoka sababu nimekuambia nifanye kazi, utaki. Leta basi chakula nyumbani, una hela. Haleluya. Tunaishije sasa? Watoto watafia huko ndani. Ah, watoto wanaishije? Dada wa mwanamke kasaidia we mpaka kachoka. Kwanza mpaka unasaidiwa na dada wa mwanamke, wewe mwanaume una hali gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikamwambia wanawake, mtu wa Mungu, ombeni hekima ambaye mume wako anakuzuia kufanya kazi. Yaani usije ukaona mume wangu ni tajiri, yanatokeaga ya kutokea. Unashangaa ameondoka, magari yote yanafilishiwa, mali zote zinaondolewa. Wewe mwenyewe unajua gari ziwepo, mali ziwepo. Kama hujui kuoperate, zinakufa. Zinakufa. Kama hujui kuoperate chochote, biashara ujui, fanya chochote ujui, wewe unachojua ni kupika, vinakufa mikononi mwako kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni kitu cha msingi, na wanaume mlioko mahali hapa, learn this. Jifunzeni. Simzuie mke wako kufanya kazi. Unamzuiaje kufanya kazi? Kwa nini usimpe tu? Yaani wewe kaa naye, mwambie mimi nataka hichi na hichi na hichi basi. Wanawake ni wasikilizaji sana. They know how to. Yaani wanaelewa mume wangu atakiki. Ndio maana unaona hata hapa mnakuja, lakini muda fulani ukifika unachukua kabiki kako kama upo nini? Kuna unajua mume wangu mimi yuko hivi. Haleluya. Yes. Yaani mwanamke anayejitambua sio wa kutoka kwenye ndoa yake. Uwezi, yani ni asilimia ya wanawake wachache ambao unamkuta anatoka nje ya ndoa yake anaenda kukaa na wanaume mwingine. Mwanamke akiingia kwenye ndoa mwenyewe kapenda, kaamua kupenda kweli kweli. Kaamua kupenda kwa condition zozote. Baba mwambie yeye atafuata. Wanawake wanapenda kuliko hata Mungu, na yani anakupenda anapitiliza, ampendi hata Mungu. Yaani ikifika kwenye love anasahau kama kuna Mungu. Anaweza akajimaliza kila kitu, mshahara unamalizwa mpaka malimbuko watoi. Zaka zitolewe. Nini nikamlie boxer, nikamlie nini, nikamlie kila kitu. Akija kukumbuka kuna sadaka, ameshamaliza vyote anavia kwenye viatu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So, learn to kaa na mke wako. Kaa na mume wako vizuri. Kaa na mke wako vizuri. Mimi najua kuna wanaume wanatutazama. Kuna wanaume wanatufuatilia. Kaa na mke wako. Mwambie vitu unavyovitamani, vitu ambavyo vitaki. And by the way, mpaka unaingia naye kwenye ndoa. Wanaume ni watu ambao wanasoma sana wanawake. Haingii kwenye ndoa na mwanamke asiyejielewa. Mara nyingi nawaambia wanawake, mwanaume achukui zozozozo. Nawaambia hata singles mlioko mahali hapa. Naambia mwanaume, yani anaelewa mwanamke wa kuoa ni yupi, mwanamke wa kuchezea ni yupi. Anaelewa. Yuko smart sana kusema this, huyu sasa ananifaa kwenye ndoa. Ndio maana unashangaa ikifika kwa mwanamke wa ndoa
hata kama pua ilikuwa upande, anasema huyu ndo ananifaa. Wakuchezea haya ama na maips, atachezea basi. Lakini kwenye ndoa atasema hapana, siangalii ipsi hapa. Hapa ninaangalia maisha ya kwangu na wanangu. Huyu ndo anayefaa kunitunzia watoto wangu. Hili ipsi, watoto wangu watapata shida. Haleluya. Sio kila ipsi lina ubaya. Najaribu tu kuweka picha yani jinsi gani ambavyo wanaume they are very smart wanapoingia kwenye kuchagua wanawake waingie nao kwenye ndoa. Very smart. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa nao tu vizuri. Ndio maana nakwambia mtu wa Mungu, leni kaa jifunze kukumuomba tu mume wako Mungu. Naomba unisaidie mume wangu aweze kunielewa kuhusiana na baada ya kufanya kazi. Aweze kunielewa kuhusiana na kufanya biashara. Asije akachukulia utofauti ili tuweze kuleta kitu kwenye hii ndoa. Tulete impact kwenye hii ndoa. Mimi natamani watoto wasome shule nzuri. Unatamani watoto waende shule nzuri. Na uwezo wa kufanya jambo watoto wakaenda shule nzuri unao. Lakini baba anakuzuia. Hapana, tuwapeleke serikalini. Hali yangu ni mbaya kwa sasa. Sasa hali yako mbaya, si muache mwanamke naye afanye ili mwapeleke sehemu nzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona kuna single mothers ambao wako peke yao? Hawana cha kusema kwamba wanategemea wanaume wanawalisha au wanaume wanafanya kitu gani. Wameamua kupambana wao kwa wao, lakini wanasomesha watoto wao shule nzuri tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo, wako wengi tu. Sio kwamba wanajiuza, tena na wanaojiuza. Wako tu wanawake ambao ni fighters. Na ukutane na mwanamke ni fighter, alafu anamjua Mungu. Anaelewa kuhusiana na Mungu. Lazima atoboe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza kumwambia mume wako kwamba, "Hebu give me a try. Hebu niachie niende nione." Akuamini. Alafu unaona jinsi atakavyokuachia na vitu vitakavyofunguka. Biblia inasema apataye mke apata nini? Na nini? Anasema apataye mke apata kitu chema na kibali kwa Bwana. Kwa unapopata mwanamke mtu wa Mungu, manake umepata kitu, umeingiza wema ndani ya nyumba yako. Umeingiza chema ndani ya nyumba yako. Mwanamke elewa hili. Lielewe hili wewe kabla mwanaume hajaelewa. Lielewe kwamba mimi mume wangu kunipata mimi amepata kitu chema. Kinapotokea kuna mauti inatembea. Manake kuna changamoto. Kuna shida. Sababu kama wewe Biblia inazungumza unapoingia ndani, unapoenda kwa mwanaume, unapoingia kwenye familia fulani, wewe umepeleka wema. Umepeleka kibali. Wema unaondokaje? Mauti inaingia. Kibali kinaondokaje? Mavurugano yanaingia. Mafarakano yanaingia. Haleluya. Kibali cha Bwana kikikaa juu yako, mtu wa Mungu hakuna ubaya. Unapita popote. Unatembea popote. Unafanyikiwa kwenye chochote. Wewe una uwezo wa kumfanya mume wako akafanikiwa kwa sababu umebeba kibali cha mume wako kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko tayari kuingia kwenye maombi? Tuko tayari? Amina. Mungu awabariki. Piga makofi kwa Yesu kabisa. Ongeza makofi kwa Yesu. Amen. Neno zuri sana ambalo litatuongoza kwenye maombi yetu ya siku ya leo ambayo tunaenda kuingia muda si mrefu. Kabla kuingia kwenye maombi, tutaenda kutoa sadaka. Alafu tutaingia kwenye maombi. Wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya YouTube, tutakupa nafasi pia kumtolea Bwana. Na hakikisha unaomba tukiingia kuomba kwa kumaanisha kabisa. Wahudumu wanapita na bahasha, chukua bahasha, weka sadaka yako. Naanza kuiombea. Tunaenda kuomba kwa ajili ya mauti. Changamke wa hudumu.
Unahitaji bahasha, nyosha mkono wako juu, mhudumu atakufikia. Kama uko tayari, basi tutaenda kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake, alafu tutaunganisha na kuombea sadaka. Nyosha sadaka yako juu, mtumishi, tuongoze kwenye maombi. Mungu wetu na baba yetu, asante, asante kwa ajili ya neno lako zuri Bwana. Asante Mfalme Amani kwa yale yote ambayo umeachilia kwa watoto wako sikilea. Mfalme Amani, neno hili halitarudi bure, bali litakwenda na kuyatimiza mapenzi yako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tumeomba tukiamini. Amen. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuweza kutupa nafasi kuweza kutoa sadaka hizi madhabahuni kwako. Baba, ni upendeleo wa kipekee, sio kwamba tunastahili. Ni neema, na tumeitambua neema hii Mfalme Amani. Tazama, watoto wako wameshika sadaka zao, zimeambatana na haja za mioyo yao. Gusa mioyo yao, pokea sadaka zao. Gusa mioyo yao, pokea sadaka zao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rako shata varando jaradia. Riko zando baradu jariando sharaduza. Ekariando zagaduria bariando sharadia. Zoturiando shatia riadoza galandia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tumeomba na kuamini. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Unapomaliza tu kuweka sadaka yako, unaweza tu kuweka vitu vyako vizuri, pochi yako kuweka vizuri, kufunga pochi yako kwenye. Tunataka kuingia kwenye maombi na tunataka uje hapa mbele. Hebu angalia namna ambayo unaweza ukaiweka pochi yako katika hali nzuri kabisa. Ifunge kabisa na zipo. Haya maombi ni kwa ajili ya wake. Bado hatujaanza kwa ajili ya ibada ya kusanyiko la maombi. Maombi kwa ajili ya wake. Wake wote, sogea mbele, sogea mbele. Tunaenda kuingia kwenye kipindi cha kusanyiko la maombi. Sasa hizi tunaenda kuombea roho ya mauti kwenye ndoa, roho ya mauti kwenye ndoa. Kwa hiyo ni kwa wake. Saidie kusogeza hivyo viti kwa nyuma. Na Kevin, niangalia maji hayo yasiondoke. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Amen. Tunaenda kuingia kwenye maombi kwa wewe mke. Tunaenda kuomba kwa ajili ya roho ya mauti yoyote ile ambayo inaandama ndoa yako. Unapozungumza kwenye habari ya mauti, nimeelezea kwa mapana zaidi. Inawezekana ni sehemu mbalimbali. Inawezekana ikawa ni mauti ya kifo kabisa, au ni mauti kwenye sehemu mbalimbali ya ndoa yako. Kwa hiyo tutaingia kuomba na tutaanza na toba. Kama kuna mlango wote ambao umeunusu kwa kujua au kutokujua, Mungu aweze kuachilia msamaha na kuweza kuachilia nguvu zake, ili chochote kile ambacho kimepita kwenye mlango huo kiweze kuondoka. Hiyo roho ya mauti iliyopita kwenye mlango huo iweze kuondoka. Amen. Waimbaji, tunaomba wimbo. Nyosha mikono yako juu, wewe mke uliyoko hapa mbele au yeyote ambaye unaomba kule nyuma. Funga macho yako, tunapenda kumwabudu Mungu. Na tunaenda kuabudu ili tuende moja kwa moja enzini pake. Yeye ndo anayetusaidia kudili na hizi mauti.
Kwa wakati tunaingia kuabudu, hata kama ujue wimbo, wewe tafakari tu kuwa Mungu. Tafakari kuwa Mungu, lakini jiachie, usiogope chochote kile, usiogope maji, usiogope mvua. Wewe jiachie, ni wakati wako, ni wakati wako na Bwana mahali hapa. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna. Nyosha mikono yako, jiachie kwenye uwepo wa Mungu. Jiachie kwenye uwepo wa Mungu, unasikia nguvu inatembea. Wewe jiachie, usimzuie Mungu. Usizuie uwepo wa Mungu. Usizuie nguvu zake. Yes, hakuna. Yes. Popote hakuna. Hakuna Mungu kama wewe. Hey, hey.
twende mbele za Bwana sasa kwa toba na rehema. Twende mbele za Bwana kwa toba na rehema. Sehemu yoyote wewe mama, wewe baba, yoyote yule ambaye ndani ya ndoa inawezekana ndoa amekuwa chanzo cha kuweza kutumika kwa ajili ya lango kuingia la mauti kuingia, nenda mbele za Bwana kwa toba na rehema. Nenda mbele za Bwana kwa toba na rehema. Rako shata baraka do barando sharagadia. Yes. Tunasimama mbele zako Bwana tukiomba toba na rehema juu ya ndoa hizi. Tunaomba toba na rehema juu ya ndoa hizi. Yes. Tunazileta ndoa zote hizi mbele zako mfalme amani. Tukiomba zidi ya kila ndoa Bwana. Roho yoyote ya mauti iliyoingia mfalme amani. Tunasimama kwa toba na rehema Bwana. Tunasimama kwa toba na rehema mfalme amani. Rako shata barando sharadia. Riko shata barando shata barado. Nenda mbele za Bwana kwa toba. Nenda mbele za Bwana kwa toba. Nenda mbele za Bwana kwa toba. Anasema tubuni basi na mlejee. Dhambi zenu zifate kufutwa. Yapate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kwako kwake Bwana. Nenda mbele zake Bwana kwa toba na rehema. Kwa toba na rehema. Juu ya kila mlango wote ambao uko wazi na umeruhusu mauti kuingia kwenye ndoa. Twende mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana. Ramayatoria barando sharadia. Reko sata baraga dozo riano saladia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunasimama mbele zako Bwana kwa toba na rehema. Tunaomba toba na rehema juu ya kila lango lililo wazi. Kila mlango ulio wazi na kuruhusu mauti kuingia Bwana. Tunasimama tu kwa toba na rehema mfalme wa amani. Tunasimama kwa toba na rehema mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, omba. Nenda mbele za Bwana, nenda msalabani kwa toba na rehema. Sehemu yoyote ambayo wewe kama mke, wewe kama mume umeruhusu mauti iweze kuingia ndani ya ndoa yako, wewe ndio chanzo. Nenda msalabani, Yesu anakuita. Mwambie Baba, ninaomba unisamehe. Sehemu yoyote ambayo mimi nimekuwa chanzo, mimi ndiye nilifungua mlango mpaka mauti kapata kuingia kwenye ndoa yango. Nimesimama kwako leo kwa toba na rehema. Ninaomba toba na rehema Bwana. Baba, tunawaleta watoto wako. Tunawaleta watoto wako. Tazama wanalia mbele zako. Wanabwaga mioyo yako mbele zako Bwana. Kwa mauti ambayo wao ndio chanzo. Inawezekana kabisa walifungua milango kwa kutokujua au kwa kujua. Baba, tunasimama sisi leo tukiomba toba na rehema. Tunamleta kila mmoja mbele zako. Tunamsogeza kila mmoja mbele zako. Tunamleta kila mmoja mbele zako Bwana. Tunaomba toba na rehema. Tunaomba toba na rehema kwa ajili yao. Tunaomba toba na rehema kwa ajili yao Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tukiachilia damu yako Yesu, ile damu ya agano jipya, ile damu iliyomaliza yote, damu iliyolipa yote, ipite ndani mwao na kulipa madeni yote na kufunga milango yote. Hiyo damu ikanene mema juu ya ndoa zao, juu ya maisha yao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaachilia hiyo damu ya Yesu ipite, hiyo damu ya Yesu ipite, hiyo damu ya Yesu ipite. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, damu ya Yesu ipite kwenye maisha yao. Yes. Ipite kwenye ndoa zao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea. Tunaachilia hiyo damu ya Yesu. Damu ya Yesu ipite. Damu ya Yesu ipite. Hiyo damu ya Yesu ipite. Ipite kwenye ndoa zao. Ipite kwenye ndoa zao. Ipite kwenye ndoa zao. Ipite kwenye ndoa zao. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Kila kwenye roho ya mauti. Kila kwenye roho ya mauti. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Bila mauti iliko. Achilia damu ya Yesu. Raka shata baraga da barando. Riko zanda barado jariando sharaduya. Rika sota baragado jariandia baratoria. Yes. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaiachilia hiyo damu ya Yesu. Tunaiachilia hiyo damu ya Yesu. Tunaiachilia hiyo damu ya Yesu. Damu yako Yesu ipite. Damu yako Yesu ipite. Damu yako Yesu ipite. Damu yako Yesu ipite. Tunaiachilia damu ya Yesu kwenye ndoa zao. Kwenye ndoa Kwenye ndoa za seta baraduzaria toria landoria. Reko zagadi baraga
ragadosha rakataria e paragadoya riando sharaduza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo reboza doriando sharando zakataya e kariamando zaraduza bariando katika jina la Yesu riko satarabasaka reko satabarando shagaduza remayando sharadia rakota ragadia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nenda mbele za Bwana sasa. Nenda kinyume na kila roho ya mauti. Roho ya mauti iliyoachiliwa kwenye ndoa yako. Nenda kinyume na kila roho ya mauti sasa. Raka zagadaba shakata. Yeka raba yako. Omba, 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 piga hiyo roho ya mauti. Haya ni maombi ya vita. Kwa hiyo piga, tunataka kuona watu wanaopiga. Piga roho ya mauti iliyoingia kwenye ndoa yako. Inawezekana ni mauti ya uchume. Inawezekana ni mauti ya uchume. Inawezekana ni mauti ya afya. Inawezekana ni mauti ya watoto. Inawezekana ni mauti ya mwili. Nena mbele za Mungu, piga mauti yoyote ile unayojua na usiyojua. Hebu piga hiyo mauti. Tunataka kuona watu wanaomba. Piga hiyo mauti kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mauti zote zilizoachiliwa kwenye ndoa zao. Tunaenda kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapiga hizo mauti. Tunapiga hizo mauti. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite kwenye ndoa zao. Tunapiga hizo roho za mauti kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea, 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 endelea. Piga, piga, piga. Kama unaijua piga, kama unajua hiyo mauti, piga hiyo mauti. Iachie ndoa yako. Endelea, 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 endelea. Omba, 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 endelea, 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 piga. Piga hizo mauti, piga hizo mauti, piga hizo mauti kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe ni rungu la Bwana, wewe ni rungu la vita la Bwana, na kwa wewe atavunja vunja hizo mauti zote. Piga vunja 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 hizo mauti. Hiyo mauti kwenye uchumi vunja, hiyo mauti kwenye afya vunja, hiyo mauti, hiyo mauti iliyoingia kwenye ndoa yako. Mauti aina yoyote ile, ni wakati wako saizi. Piga, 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 inafanyika. Piga hizo mauti kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto kwenye ndoa zao, kwenye ndoa zao. Moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite kwenye ndoa zao, kwenye ndoa zao. Tunapiga, tunapiga hizo mauti, hizo mauti kwenye ndoa zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia mauti, achia, achia kwa jina la Yesu. Endelea, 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 endelea. Yesa tabaragadusha rakadoria. Endelea kupiga, endelea kupiga hiyo mauti kwenye ndoa zao. Tunapiga, tunapiga, tunamaliza kwa jina la Yesu. Tunalipua hizo roho za mauti. Kila roho ya mauti inayopiga kelele kwenye ndoa zao, iwe ni kwa waume zao, iwe ni kwa watoto wao, iwe ni kwa wao wenyewe, iwe ni kwenye biashara zao, iwe ni kwenye kazi zao, tunapiga hizo roho za mauti. Tunapiga hizo roho za mauti. Hiyo roho ya mauti tunalipua kwa jina la Yesu. Tunalipua kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Piga, piga, piga. Usilie wewe, piga, pambana. Usilie, piga, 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 piga. Piga, pambana, piga hicho kitu. Piga hiyo roho iliyoingia kwenye ndoa yako, piga. Piga, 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 maliza, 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 maliza. Maliza, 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 endelea, piga. Piga, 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 piga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunapiga hizo mauti, hiyo roho ya mauti iliyoachiliwa kwenye ndoa zao kwa jina la Yesu. Tunapiga hizo mauti, tunapiga hizo mauti kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mauti achia. Mauti una jina, mauti achia. Mauti una jina, katika jina la Yesu. Tunakupiga, tunakuvunja vunja kwa Zaburi ya pili mstari wa tisa. Tuna mamlaka ya jina la Yesu, tunapiga hizo mauti, tunapiga hizo mauti. Endelea, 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 endelea. Acha kulia, piga, piga, piga. Acha kulia, pia pambana, pambana. Ndiyo, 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 pambana hivyo hivyo, pambana, pambana, pambana. Kuna watu wanaelewa, kuna watu wanaelewa, kuna watu wanaelewa, kuna watu wanaelewa. Endelea, endelea hivyo hivyo, endelea hivyo hivyo. Kuna watu wanaomba, pigana, pigana, ni wakati wako, ni wakati wako. Pigana, endelea, endelea, piga hiyo mauti iliyoingia kwenye ndoa yako, mpaka wale wa majumbani piga.
endelea hivyo hivyo, endelea, endelea, endelea. Kuna watu wanaelewa, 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 kuna watu wanaelewa. Endelea, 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 endelea. Rakoshata varaga doria landolia toria. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kupiga, endelea kupiga, endelea kupiga. Kuna watu wanaelewa. Kuna watu wanaelewa. Tunalipia hizo roho. Tunalipua hizo roho. Tunalipua hizo roho. Roho zote za mauti. Roho zote za mauti. Roho zote za mauti. Ripuka kwa jina la Yesu. Tunapiga. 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 Kila roho ya mauti. Kila roho ya mauti. Tunapiga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Rako shata baragadoria. Reko zagadi barakatoria. Rendo zarando shagadiria. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Moza mauti. Roza mauti. Loza mauti. Kwenye ndoa zao. Kwenye ndoa zao. Tunamaliza. Tunamaliza. Fire. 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 Lipuka. Lipuka, lipuka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Raka shakata, raka shakata, raka shakata, riko shagadoya, ragadoriata, reka zanda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iyo roho ya mauti, kwenye matumbo yao, kwenye uzao wao, kwa jina la Yesu, kwa chia. Achia, achia. Raka shata baraga doria. Reke shete beraka dora. Sayanda baraduza riando saradia. Riko zaga doria. Reko tabarando. Seriando. Tuma huo moto, tuma huo moto. Endelea, inafanyika, inafanyika. Hiyo ndoa ni yako na unaimudu. Hiyo ndoa ni yako na unaimudu. Endelea, maliza, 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 maliza. Tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Moto, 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 moto. Huo moto upite, moto upite, moto upite, moto upite. Kwenye ndoa zao, kwa jina la Yesu. Kila roho iliyoweka makao kwa ajili ya kuleta mauti kwenye ndoa zao. Fire! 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 Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Huo moto, tuma huo moto, tuma huo moto. Maliza, maliza kila kinachonyemelea ndoa yako. Nena mbele za Bwana, maliza hiyo mauti, maliza hiyo mauti, maliza hiyo mauti, maliza hiyo mauti. Maliza, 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 maliza. Endelea, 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 endelea. Endelea, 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 endelea. Piga, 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 piga. Endelea mke usichoke, endelea usichoke. Wale wazako wachoki, wale upande wa giza wachokaji, wanaendelea. Hata wakati wa mvua, wakati wa jua wako, wanakuloga tu. Wewe usichoke, bado endelea, endelea. Piga, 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 piga. Kila mauti iliyoingia kwenye ndoa yako, kila mauti iliyoingia kwenye ndoa yako. Endelea, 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 endelea. Raka shata baraga dora. Reko zarando sharadia. Reke sekete. Jada baraka toria. Tunamaliza, tunamaliza. Mauti zote, mauti zote. Kwenye ndoa zao, kwenye ndoa zao, kwenye ndoa zao. Hizo roho za mauti zinazotembea kwenye ndoa zao. Ripuka, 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 ripuka. Fire, fire, fire. Fire! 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 Moto! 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 Raka shaka taka taka ta. Reka shaka taka taka ta. Rebo shaka da ba da ba da. Riko shaka dua. Reko shanda. Baraga doria. Reko zadia. Riko sadia. Kwa jina Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunalipua mauti zote. Tunalipua mauti zote. Lipuka. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Revo shaka barando jaragaduri. Reka sata baragadusha barando sharadia.
Achilia damu ya Yesu sasa. Achilia damu ya Yesu kila ulikopiga. Achilia damu ya Yesu. Tuma damu ya Yesu kila ulikopiga. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu kwenye ndoa yako. Achilia damu ya Yesu kwa mume wako. Achilia damu ya Yesu kwako mwenyewe. Achilia damu ya Yesu kwa watoto wako. Kwenye vitu vya kwako. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Raba shagadori arando sharadia. Rika sata baraduja riando sakadia. Katika jina la Yesu Kristo anazoite. Katika jina la Yesu Kristo anazoite. Ripa sakadaba yando shataya. Eria masata riando jaraduzo. Rikotaya barando jaradia. Damu ya Yesu pite. Damu ya Yesu pite. Damu ya Yesu pite. Katika jina la Yesu Kristo anazoite. Tamka wai kwenye ndoa yako. Tamka wahi kwenye ndoa yako. Tamka kwa maneno yako. Tamka kwa maneno yako. Itamkie ndoa yako mema. Itamkie ndoa yako kudumu. Itamkie ndoa yako mema. Itamkie ndoa yako uzima. Itamkie ndoa yako wahi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatamka uzima kwenye ndoa zao. Tunatamka uhai kwenye ndoa zao. Tunatamka nuru kwenye ndoa zao. Tunatamka kudumu kwa ndoa zao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatamka amani katawale kwenye ndoa zao. Tunazirejesha ndoa zilizokuwa zimekufa. Tunazirejesha ndoa zilizokuwa zimepotea. Tunazirejesha ndoa zilizokuwa zimepotea. Tambaratika, tunazirejesha kwenye ulimwengu leo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Raka sata baragadori ariando sharadia. Reko zanda, tamka, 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 tamka. Tamka maneno yako yana nguvu. Maneno yako yana nguvu. Wengine walikutamkia, maneno yao yakawa na nguvu. Na wewe leo tamka. Na wewe leo tamka juu ya ndoa yako. Juu ya ndoa yako. Tamka wema wote. Tamka uzuri wote. Tamka kila kitu ambacho unatamani ndoa yako ionekane. Unatamani ndoa yako iwe. Itamkie ndoa yako wema. Itamkie ndoa yako wema. Itamkie ndoa yako uzima. Itamkie ndoa yako wahi. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunaziomba ndoa zao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndoa zao zinakwenda kudumu. Ndoa zao zinakwenda kustawi. Tunatamka kutanuka. Tunatamka kustawi. Juu ya ndoa zao. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu. Kamata kidole chako cha pete. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama mama na ulivyoziunganisha ndoa hizi, na sisi tunatamka juu ya ndoa zao. Kile ulichokiunganisha, Ayubu akakitenganisha. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu na inene mema juu ya ndoa hizi. Damu ya Yesu na inene mema juu ya ndoa hizi. Damu yako Yesu na inene mema juu ya ndoa hizi. Kila neno lililonenwa ubaya juu yao, tunaiachilia damu ya Yesu ifute maneno mabaya. Tunaiachilia damu ya Yesu ifute kila ubaya. Tunaiachilia damu ya Yesu iondoe kila ubaya. Wema wako Bwana unaonekane kwenye ndoa hizi. Tunatamka ndoa kudumu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunatamka ndoa kuimarika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunatamka ndoa kusimama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndoa hizi zikastawi. Ndoa hizi zikatanuke. Ndoa hizi zikawe na wema. Ndoa hizi zikawe na amani. Ndoa hizi zikawe na upendo. Ndoa hizi zikawe na furaha. Kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba tukiamini. Amen. Amina. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Unaweza kurudi kwenye nafasi yako. Hallelujah. Hallelujah. Wakati unaketi kwenye nafasi yako, tujiweke tayari kwa ajili ya ibada ya kusanyiko la maombi kwa watu wote. Una ndugu zako huko, unaweza kuwapigia simu, unaweza kuwapa taarifa. Leo tuna maombi mazuri kabisa. Tuna neno zuri kabisa kwa ajili ya watu wa Mungu, na neno hili litaweza kuwasaidia watu wa Bariadi kutoka kwenye mambo mbalimbali. Unaweza kusema na ndugu zako, kuita watu wa nyumbani kwako.
wahudumu nyie ndio wakuwasaidia kusogeza vitu vyao. Viti hivi viti ambavyo havina watu unaweza kuja kukaa mbele. Unaweza kuja tukukaa mbele kwenye viti ambavyo havina watu. Sogea, sogea tu kwenye hicho kiti ambacho hakuna mtu. Unaweza kusogea ukakaa. Kwa wale wake ambao wanasema nina majukumu pengine au kuna vitu nataka kwenda kuvifanya, lakini mara nyingi tunawaambia wanawake waweze kubaki, wake waweze kubaki kwa ajili ya ibada ambazo ni za kusanyiko la maombi, na ndio ibada ambazo tunaweza tukaziita ni ibada kuu, tukaita ni ibada kuu. Na wengi wanapendaga kuondoka, wanaacha hizi ibada kuu, lakini kuna neno ambalo unatakiwa kulisikia na maombi ambayo unatakiwa kuyaendea, ambayo ukiyafanya yanaweza yakakusaidia sana kwenye maisha yako. Haleluya. Lakini kwa wewe ambaye unasema umebanwa kabisa, basi tunakuombea Mungu aweze kwenda na wewe kila unakopita Baba, katika jina la Yesu. Kwa wale ambao wanaondoka, tunaomba Baba waweze kwenda pamoja nao. Tunaachilia malaika waweze kutangulia kwenye barabara zao. Tunatuma damu ya Yesu ikanene mema kwenye barabara zote wanazopita na kote wanakokuendea. Tunaachilia damu ya Yesu ikanene mema katika jina la Yesu, tumeomba.